Mimi naenda kucheza mimi na katika Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Christmas hii mzuri kabisa. Merry Christmas. Mami tafasali, tafasali. Please. Please. Tafasali. Merry Christmas. Please. Sasa ni nini umeanza kuleta hapa? Sasa ni madharau gani sasa umeanza kuleta hapa? Sasa angalia watoto wamelala, kumekuwa usiku, unajua tutaenda mpaka wapi? Gani? Angalia umeanza kumisisbehave hapa tena. Sasa ni nini sasa? Gani na umenilete Christmas mtoto yangu nifurahie? Si ndio mfurahi, lakini umetosha, hii umekunywa, umetosha. Twende nyumbani mama. Please. We. Twende nyumbani mama. Sasa ni nini na kusumbua wewe? Una dance dance nini hapo? Angalia watoto wamelala na pato una dance parao wapeleke nyumbani. Nyumbani. Sasa twende nyumbani please. Ama niseme next year sitakuleta kwa sitakupeleka kwa sherehe. Please. Ni nini huyu? Mami ni nini? Nasema nini sasa? Mami please. Natokea wapi? Kuja uketi kwanza. Hata nimetokea wapi? Najua mimi nimeletwa Christmas. Sasa hii ni Christmas ama ni Joseph Christmas? No, what? Yalo ni Merry Christmas. Ada. Hapa mwa ndio. Ndio ya. Mami tafadhali. Wewe, mami twende nyumbani please. Wacha kunyonya hapa. Excuse me. Wala wanaona wacha kuja. Twende nyumbani. Unaona sasa umeanza kuleta nini? Angalia, unaona angalia. Leo nataka kuambia nyinyi Merry Christmas. Ada naibaje ingine. Ya fata filivia. Sasa mami anaenda anasema amekunywa ametosheka. Angalia watoto wamelala huku. Acha akunywe ile unakunywa. Nani anauza? Ah wewe. Kuja hapa. Wanga. Usiae mama kila mtu akunywa. Mami ni lazima aende nyumbani. Please mami twende nyumbani. Usikunywe ingine. Haukunywi ingine. Nimekataa. Huyu mama. Huyu mama. Kitolewe nje. Wewe usiite mamangu ki. Mamangu sio ki. Unaita mamangu kitolewe. Sawa. Wewe naulisha. Sikiza. Kwani ni nini? Ama skima sipoeshe. Wewe roho unasikia usiite mamangu ki. Wewe nini? Huyu ni mama yangu. Kwani wapi shaya? Hii ni mama yangu. Ni mama yangu. Mama yenu amefanya nini? Sasa sikiliza. Unaona tumekuja kwa watoto wamechoka. Si ndio? Mimi nataka twende nyumbani. Ni mama yako. Ni mama yangu si ndio? Sio shule mleta akunywe ngombe. Lakini ametosheka akunywe nyingine sana. Nani amesema? Bado Christmas sasa. Ya hapana ni lazima aende nyumbani mama nyumbani wewe katadi unafeleka mama wewe feletea mama na uongeze na hiyo watoto yote kuna analeta katadi mkeni twende nyumbani amkeni mama nyumbani wengine usikunywe ingine please katadi amkeni amkeni wewe na wewe unacheka alafu unaongeza mimi ati mama apatiwe pia yeye please twende peleka watoto nyumbani ana una pesa na mnakani alo Oh, nada mosile gonga shaba. Imde happy birthday. Happy birthday. Merry Christmas. Najamuri. Jamuri lipita. Oh. Leo ni Merry Christmas. Christmas hat. Merry Christmas hat. Ada kokunya. Na ko fenda. Bibi wangu. Na ko fenda sana tukaipe kwata. Twende kwa Kwa kawaja. Twende. Wewe watoto wakaeni hapo. Toke manisa tutakuja. Twende. Nako kenda. Nakuja pati. Dawa na kama na kofenda. Sawa. Oh no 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 nyang. Unataka sukari. Wewe. Eh basi. Watoto watoto na lala. Haya. Hapa kiti na kiti na kula Christmas. Unajua hapa kiti yote na hapa ni for birthday. Merry Christmas. Kwa watoto. Merry kiti na sisi. Ukae. Yes. Sasa. Kaa chini. Nataka kuenda picnic. Ai. Picnic. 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 Na nani nenda na naja. Waiter. Sasa naweza ona manager. Manager iko shida kani? Wewe mwambie akuje nataka kumuona. Eh? Nataka kumuona. Unaweza nituma tu alafu nimpatie information. Nimekwambia mimi nataka kuongea na manager. Nenda hapo eh. Kuja ndani. Doris Dallas. Kuja. Anaitwa Alexander. Doris Alexander. Ndio.
Na Doris Dallas ni nani? My wife. Mahali, bibi mimi natoa mahali naitwa Dubai. Mimi mwenyewe naenda kulete Dubai. Wewe ndio Alexander Jospat? Na wewe ndio Doris Dallas Alexander? Ndio. Mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa Disemba mwaka huu mlipatikana mkiwanywesha watoto wenu pombe ambapo ni kinyume cha sheria na pia ni makosa. Unakubali mashtaka au unazidi kukataa? Mimi? Eh. Nilikataa hata pesa ile nililishwa mbeleni hata sasa. Ndio sasa hizi nakuuliza unakubali ama unazidi kukataa? Nakataa. Na wewe? Nikataa. Kataa. Nakataa. Viongozi wa mashtaka tunao mashahidi. Nikikataa unakataa. Nikikubali unakubali hivyo. Nikinyamaza unanyamaza. Tena naongea. Majina kamili unaitwa nani? Naitwa Rosemary Kairu mheshimiwa. Rosemary Kairu unafanya kazi wapi? Mimi nafanya biashara. Na unaweza kuelezea sikukuu ya Krismasi mtarehe 25? Ulikuwa wapi saa za jioni? Siku hiyo mheshimiwa nilikuwa nimeenda Makuti International na familia yangu. Ndio. Tulikuwa tumeenda huko, kulikuwa na family show. Ndio. Sasa tulikuwa tumeenda kusherehekea Christmas. Ndio. Wakati ilifika saa 12 nikapeleka watoto nyumbani. Nikarudi hapo kitu saa 1:30 mheshimiwa. Ndio. Kufika hapo kitu ya ajabu, kuna family moja ilikuwa imekaa next pale tulikuwa tumekaa. Ndio. Niliwakuta bado wako hapo. Sasa mheshimiwa ikafika saa 2, saa 3, saa 4. Mheshimiwa bado hiyo familia iko hapo na watoto. Tena kuharibu sana, huyo mzee alikuwa akipatia paka watoto wale wachanga pombe. Ndio. Sasa watoto wakaanza kula kuzinzia. Wengine wanalala juu ya meza. Sasa huyo mama wakati aliamka akaenda kwa ladies nikamfuata. Nikaongea naye kama mama. Nikamwambia sasa siongee na mzee wako, mpeleke watoto nyumbani. Kama mtaka bado kuja kustarehe, mrudi kaa watoto washaenda kulala. Vile alikuwa akiwaacha watoto hapo wanaenda kwa dance floor, wanaenda ku dance. Watoto wamelala kwa meza, wengine wanatoka wanaanguka chini mheshimiwa. Ndio. Huyo mama aliniambia watoto ni wake na mzee ni wake. Na yeye si watoto wangu, kwa hivyo nisiko suppose hata kumwambia chochote. Na wewe baada ya kuona kwamba ukiwa kama mzazi unaona watoto wananyishwa pombe, ulijua ama ulifanya kitu gani? Mimi wakati nilirudi hapo niliona bado wanaendelea na hiyo tabia mheshimiwa. Sasa mimi nilitamanija. Nikamwambia labda aongee na huyo mzee, labda yeye mwenyewe anaweza msikiza. Akawa mkali sana. Wako wapi hao watu? Huyo ndio baba na huyo ndio mama hao watoto. Na tu mheshimiwa kwa shahidi. Mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi. Uliza. Kwa mama. Kwa hiyo hoteli ni yako? Ah, sio yangu. Na hiyo watoto ambao ulikuwa umefeleka huko alafu karudi hapa nyumbani ni ya nani? Hao ni wangu. Na sasa hii watoto yetu anako kwa hoteli. Na hoteli si yako na watoto si yako. Kwa nini inasumbua wewe akili? Inanisumbua sana kwa sababu watoto si ati ni watoto akiwa ni wako hata si wangu. Watoto ni wa kila mtu. Na tena sasa saa 6 ishafika mzee. Watoto wamelala kwa meza. Tena paka ulikuwa ukiwapatia paka pombe. Sasa kukuambia hivyo ni makosa. Watoto huko supposed kuwa nao paka saa 6. Una sasa ni tarehe gani walikuwa nazo? Hii Christmas inakujanga mara ngapi kwa mwaka? Inakujanga mara moja kwa mwaka. Na nikifuatia watoto wangu mara pombe mara moja kwa mwaka, wapi makosa? Ni makosa sana. Ni makosa sana kupatia mtoto pombe. Tena kumtelewesha paka saa hizo ulikuwa umemfikisha saa hizo. Hii mbona inakusumbua? Hiyo meza imelaliwa na watoto ni yako. Mimi ni mzazi. Nilikwambia unyonyeshe hao. Huku niambia ninyonyeshe, lakini hata kama ni watoto wangu bado ni wangu. Mimi ni mzazi. Na lazima nisikie uchungu. Nasikia uchungu, kwani ni watoto yake ama yetu? Sina shangaa hata mimi. Hebu uliza yeye swali. Nimemaliza swali. Nakuulizaje? Hao watoto wangu walikuwa wanakusumbua? Hawako akinisumbua, walikuja kwenye meza yako. Hata kama hawakuja kwa meza yangu, nilikuwa nikiona vile walikuwa kiumia. Walikuja. Hao watoto wako si walikuwa melala juu ya meza mama? Walikuja wakakwambia wanataka kinywaji. Hawakuniambia wanataka. Sasa wangeniambia wanataka kinywaji na ni watoto walikuwa shazinzia, watoto wamelala, wamechoka. Walikwambia wamechoka. Hawakuniambia. Sasa wewe kitu gani kilikuwa kinakusumbua mpaka uende kwa management? Mimi nakwambia ile ilinisumbua ni vile hao watoto umeweka hizo masaa zote. Tena watoto hata wale kwanza wale wanalala juu ya meza. Wewe uwezi angalia waone watoto wanaumia? Watoto wangu hata wakilala wapi madako? Hata kama ni wako, hauna haki ya kuwatesa? Namshangaa na kushangaa, watoto si wako. Wako ulichukua ukarudisha nyumbani. Wangu mwenyewe bado nataka kuendelea kukaa nao. Sasa unasahau mama. Na hiyo ndio imefanya mje paka hapa kotini. Mtoto hata kama ni wako ama sio wako, hauna haki ya kutesa mtoto. Pilipili. Na kama ungefanya makosa aungeletwa hapo. Pilipili usoila ya kuashiani. Yaniashia. Iko wapi? Hii pilipili iko wapi? Inaniashia kwa sababu ni mtoto. Kama ni mtu mzima mimi singekuwa na haja naye. Lakini si mtoto wako, ni wangu, ni wetu. Si ni wewe unataka hiyo. Wewe tulipeleka watoto wako nyumbani ili urudi ukofanye mambo mbaya ile watoto wako waone. Hakuna mambo mbaya nilikuwa nikifanya. Na kwa nini uliogopa kurudisha watoto nyumbani? Si kuogopa, watoto walikuwa washakula, washakunywa, washacheza kutosha, waende nyumbani wapumzike. Na hivyo ndivyo mngefanya.
Kama wewe mama ndio ungeongea na mzee wako mweleze hivi. Mashahidi mwingine. Majina kamili unaitwa nani? Kofulo Jane City mheshimiwa. Kofulo umetoka wapi? Langata Police Station. Kumbuka siku ya Christmas. Ndio mheshimiwa. Ulikuwa kazini Kofulo ama ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Wakati huo eleza koti kitu gani kilitokea ambayo usinai kesi? Mheshimiwa mwendo wa saa 6 za usiku simu ilipigwa Police Station kutoka Makuti International. Ndio. Na walikuwa kiomba kama wangepata polisi ili wasaidie kwa walikuwa na shida fulani mahali pale. Ndio. Baada ya mkubwa wangu kuniassign niliweza kwenda pamoja na afisa wengine. Ndio. Mheshimiwa tulipofika tulipata kwamba ilikuwa ni jamii moja, yani baba, mama na watoto ambao walikuwa mahali pale. Na baada ya management kuongea na ule mama pamoja na mzee wawapeleke nyumbani, watoto nyumbani, walikataa. Ndio. Na pia walikuwa kiwanyesha pombe mheshimiwa ambao ni wewe makosa. Kama afisa wa polisi unajua ni hatia, ni makosa. Kwa mtu yoyote kumpatia mtoto ambaye hajafikia miaka 18 pombe. Ulichukua jukumu gani? Mheshimiwa kwanza nilimuza ule baba kama alikuwa kielewa kwamba ni makosa kumpatia mtoto pombe. Akasema kwamba Krismasi huja mara moja kwa mwaka na hakuona makosa ya kuwapatia wale watoto pombe. Yule mama pia akasema vile vile na akasema kwamba wale watoto ni wao na wangefanya vile wanataka nao. Na mimi nikamwambia kwamba mtoto ni mtoto wa jamii, yani as community. Na nikaweza kumwambia kwamba wale watoto wana right yao. Na sisi kama wazazi pia na serikali tunawalinda wale watoto, ndipo niwachukulia hatua na nikaweza kuwashtaki. Wazazi hawa au watoto ambao usikuelewai kuwashika wako hapa mbele ya mahakama? Ndio mheshimiwa wako hapa. Wako wapi? Yule ndio baba na mama. Na tu mheshimiwa kwa ushahidi. Mshtakiwa wa kwanza una swali? Eh. Uliza. Wewe police man. Police woman. Eh. Ulikuja na watoto yako kwa hoteli? Si kuja na watoto. Na kwa nini unaonea wengine wifu wakileta watoto yao kula Christmas nao? Si kuwaonea wivu hata wakati mmoja. Kwa hivyo na ulikuja kusumbua sisi kwa nini kwa hoteli yetu? Si kuja kuwasumbua. Nilikuja wakati nyinyi mlivunja sheria kwa kuwapatia watoto pombe na kuacha watu walale kwenye meza ndani ya baa. Kuvunja sheria? Ulivunja mtoto? Hamkuvunja mtoto, mlivunja sheria. Na ulivunja sheria? Hiyo hoteli ni kwako? Hoteli si yangu. Kwako ni hoteli? Ah. Pombe ni yako? Pombe si yangu. Yako? Ni pombe. Pombe si yako ni nini sasa kwa hii kesi? Mimi nilikuja kwa sababu mulivunja sheria. Na mimi kazi yangu ni kulinda sheria na utengamano. Ndiyo sababu nilikuja mahali pale. Krismasi ni yako? Christmas ni ya kila mtu. Na kwa nini unakataza sisi tukule na family yako? Mimi sikuwakataza. Mm-hmm. Lakini ile kitu ambayo unafaa kujua ni kwamba kuna mahali na wakati ambapo unaweza kupata starehe na watoto wako. Na pia kuna njia kumpatia mtoto pombe, hiyo si starehe, na kumwacha alale juu ya meza kwenye bar, hiyo si starehe ya mtoto. Katika sheria ya Kenya chapter 12 first 19 inasema kwamba mtu akinunulia watoto yake soda, polisi afikirie ni pombe, si ni makosa? Hakuna sheria kama hiyo unasema. Iko, si ndio? Iko. Umlize ile nyingine. Nimuulize. Mm. Nimemali? Wewe sio utasema saa ya watu kuuliza maswali. Umemaliza maswali? Si ni bibi yako. Na kuuliza umemaliza maswali wewe? Hata naweza kusuia. Wewe una maswali? Niko nayo. Uliza. Madam, mm-hmm. Uko na watoto? Ndiyo ninao. Na siku ya Christmas uliwapeleka out? Nilikuwa kazini kwa sababu unafaa kuelewa kwamba ile kazi ambayo ninafanya ni kazi ambayo nafanya wakati wowote. Basi ni wivu ndio unakusumbua madam. Wivu, for of the easy. Huo ni wivu tu. Unaona kwamba huna uwezo wa kuwapeleka watoto wako kwenda kusherehe. Namuelezea mheshimiwa. Sitaki ueleze, nataka uulize swali. Kama una swali. Hakuna kitu inaitwa robbery with violence. Nani? Hilo police. Nini? Ifu. Ifu, kusikia ifu kwa kisomo. Ifu ni robbery. With violence. With violence. Kuna hiyo ni unamaanisha nini? Nani najua? Si wewe ndio unasema? Ni kusema tu. Wivu. Ni bora inasaidia kwa kesi. Wewe mtakiwa pili umemaliza maswali. Sijamaliza. Sasa ina maana madam unasema kwamba ikifika siku ya Christmas watoto wetu wakae tu ndani ya nyumba, mm-hmm. Tusitoke nao, yeah. Tusiwafurahishe. Bas. Si kusema hivyo. Wewe wakati wowote ukiwa na nafasi na una uwezo unaweza wapeleka watoto wako nje wakafurahie kama weekend hivi. Hakuna sheria inakataza. Na sasa unasema kwamba uliwapata kwamba wamelewa. Uliwapata ni wale wamelewa, wamekufa ama wako hai? Walikuwa wamelewa lakini wako hai. Niachane naye. Tunashahidi mwingine. Naongea sana. Na hata haisi Ford kufeleka watoto mahali. Nakaa tu kwa police line. Wewe mzee, wacha madharau. Kama mtu haisi Ford kufeleka watoto kirimu sasa. Hata makataradi. Haisi. Majina kamili unaitwa nani? Naitwa Ondio Kinyuka Kuota Oloba Manigidi mheshimiwa proprietor Makuti International Hotel. Mnamo 25 siku ya Christmas. Yes.
Ulikuwa wapi mwendo wa kuanzia saa 8 kuendelea? Siku nilikuwa nimeenda kwa hoteli yangu nilikuwa unajua wakati ya Christmas ni wakati watu napenda kufurahi sababu wanafurahia mkosi ambaye amesaliwa. Na siku hiyo mimi wanafanya hapo family show. Naleta waimbaji, naleta acrobat, naleta TV comedians kutoka KBC alikuwa anatumbuisha huko. Yeah. Naleta pia traditional dancers, naleta one man guitar na pia siku hiyo watoto wanafanya mashindano kama ni ile kuimba poem. Watu nasema poem, mashairi. Kama ile mashairi nilisema, wanasema mimi naitwa Adija, nikaenda popote, asante. Si unaona mashindano kama hiyo? Anaendeleza hata mtoto akili. Ndiyo. Sasa siku hiyo huwa ni siku mzuri sana kuleta familia pamoja. Ndiyo. Na baada hiyo hiyo inaanza kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Ikiisha hakuna mtoto anatakana kuonekana area ya hiyo katika hoteli yangu. Ndiyo. Sababu kulingana na ile liquor licensing board wanasema ya kwamba ile area itakikane mtoto na pia hata kumuhusia pombe ama kukunywa pombe sababu hiyo inakataswa. Ukijulikana unahusia watoto pombe license inaisha. Ukijulikana unakubalisha watoto under 18 kuingia ndani hapo inakuwa mbaya. Lakini license yangu ni ya hotel. Kwa hivyo ndio wanaingia hapo. Sasa baada ya saa 12 sitaki watoto pale sababu sasa hiyo wasasi wana starehe. Na iko wasasi wengine ambao saa nyingine wanaweza kosa adabu kama hii msi unaona iko hapa. Sasa ndio unaona watoto wakue mbali ndio msi yake aendelee. Sasa mimi kama saa 6 namna hiyo mimi naitwa. Naambiko ja iko familia moja imetuletea shida. Huyu msi na bibi yake wananywesha watoto yao pombe. Nikauliza watoto wametoka wapi saa 6 usiku? Ati watoto hawakwenda nyumbani baada ya family show. Nikienda hapo nilipata watoto wamelewa hata ukimsimamisha tu anaanguka chini. Ndio. Watoto yote watoto yake ilikuwa melewa. Mzee mwenyewe anaongea ujeuri. Anasema watoto ni yangu hata wakikunywa wakilewa mlikuwa mnanipatia pombe ya bure. Si nimenunua. Bibi yake sasa ndio ile mbaya. Bibi wacha lete tabu. Kumbe bibi mzee ni ile wase tunasema amekaliwa na mabibi zao. Hii bibi nakalia. Bibi akiongea mzee aongee. Mzee akaenda kuongea kidogo bibi akamwambia nyamaza. Musi akasema pole, nitaongea ukiniambia. Imagine, tena hapo. Na hapo ukafanya kitu gani? Ndio sasa hapo nilikawauliza kwa heshima. Nikamwambia kabla sijachukua hatua, tafadhali mtoke nje. Sasa wakaanza kuleta tabu tuwezi kutoka, tumeletwa hapa na pesa yetu. Ndio mimi nikapiga simu polisi. Sasa hata ile kitu ilikuwa nakasirisha mimi, kunywesha watoto pombe. Unajua ni mbaya. Na wewe kama manager ama mwenye hiyo hoteli. Mwenye hoteli ndio. Kwa nini unahakikisha kwamba bonus usihakikishe kwamba saa 12:30 watu wazazi wote watangaziwe, waambiwe wapeleke watoto nyumbani. Hiyo wanatangaziwa. Wanatangaziwa kila wakati. Sasa hawa walikuwa ndani ya cubicle hapo tu. Unajua kwangu kuna gawinsho cubicle. Sasa watoto naisha fika huko. Ikiwa wewe ni mzazi ambaye hakuna akili, mzazi ambaye hakuna adabu, mzazi ambaye hakuna mwelekeo. Na hatu watoto ya hii mseni kama yeye tu. Wako wapi hawa wazazi? Na nani hakuna mwelekeo? Wewe na watoto yako. Mshtakiwa kwanza unaswali. Tumekuja matusiano hapo. Hapana, kukosa mwelekeo. Wewe, unaswali kwake. Yes, ulisa swali. Sijua naulisa, amekuja matusiano? Hapana. Na kwa nini unaleta matusiano? Sija kutusi, nimesema tu kukosa mwelekeo, kupatia watoto yako pombe. Iyo ni kukosa mwelekeo. Because ni kinyume ya sheria. That is child abuse. Wina shitakiwa leo. Kwa katika hiyo hoteli yako, yuko mahali umeandika hakuna kuleta watoto hapa. Si imeandikwa hapa hakuna kuhusia mtoto under 18. Yuko mahali imeandikwa peleka watoto nyumbani sasa. Hivyo. Hakuna pahali imeandikwa lakini mlitangaziwa. Tukaelezwa aje? Mkaambiwa sasa ni wakati ya kupeleka watoto nyumbani. Ulisikia? Family show imeisha. Nikitaka kusema hakuna matangazo kama hicho. Unasema uongo. Si nimekuambia wewe ni msasi ambaye umepoteza mwelekeo. Hata uongo kudanganyana kwako ni sawa. Kama kuna hoteli yako, watoto yangu wangekunywa pombe wapi? Wapi? Si wana hata sasa ile mko nyumbani wanakunywa. Na ni kitu mmesoea. Kwani nilikuwa nimelewa siku hiyo? Hapana. Si sana. Sasa na hii maneno ametoa wapi? Ibu uliza yeye. Na kuuliza Makuti International ni ya nani? Ni yangu. Nani alikuwa ametayarisha family show? Ni mimi. Na kama ulikuwa umetayarisha family show, kuna ubaya gani sisi kuja na watoto wetu hapo? Hakuna makosa kuja kwa family show. Ile kitu mali kunywesha watoto pombe, kuwaweka pale mpaka saa 6 usiku.
Nikitaka kusema kwamba niliagiza maziwa muletee watoto wangu mkanambia hakuna maziwa badala yake niwapatie pombe. Nitakuwa nasema uongo? Unasema uongo. Unaona mama umepoteza mwelekeo. Na ndio naona hiyo shida uliambukishwa na bwana yako. Ukiolewa unaonekana ulikuwa mama mzuri. Lakini sasa kusikana na huyu ukakuwa jambasi kama bwana yako. Hapo ndio shida. Kwani mnajuana? Simi simjui. Hii mama alikuwa jambasi? Hapana. Wewe ndio umemwonyesha ujambasi. Tafasali naona kama munawajuana. Hapana, atujuani. Ni huyu sasa analeta kesi ingine. Atujuani, unanijua? Mimi nilikujua siku hiyo usiku, nikaona wewe huko ambaye yule amekuharibu ni huyo. Unajua ni makosa, unajua ni makosa kujua bibi ya mwingine usiku. Sasa unaona. Si ndio nashangaa? Kazi yako ni kujua mabibi wenyewe. Hapa si ni hata wewe nilikujua siku hiyo usiku. Siku ya Christmas. Siku hiyo usiku ya saa 6 usiku nilipoona nyinyi mnakosa adabu kwa kupatia watoto wenu pombe na kufunja sheria. Hakuna. Tuna shahidi mwingine. Hatuna maswali. Mheshimiwa mashahidi amekushauri. Tuko nazo. Kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema? Mheshimiwa, kulingana na shahidi ambao umetolewa na upande wa mashtaka, umeonyesha wazi kwamba washtakiwa siku hiyo katika siku ya Christmas walipeleka watoto wao out kusherekea Christmas. Si vibaya, ni vizuri maana ni siku ya kuwa pamoja na kama jamii. Lakini mheshimiwa, ni makosa pia kupatia watoto wachanga pombe. PC ambaye ni mkuu wa Liquor License Board mheshimiwa amesema kwamba baya yote ambayo itauzia watoto pombe ama mtoto ambaye itauzia watoto pombe atakuwa na makosa. Na ni makosa makubwa sana mheshimiwa kumpatia mtoto mdogo ambaye hajafikia miaka 18 pombe. Hiyo ni kuabuse huyo mtoto. Na upande wa mashtaka ile imesemekana ni usiusie watoto pombe. Na upande wa mashtaka lakini inasemekana wazazi wao wanataka kutoa onyo kali kwa wale ambao wenye mahoteli wajue ya kwamba kama wana family shows wafanye family shows kufikia saa 12 watoto waende nyumbani. Maana hiyo ndio sheria inasema mheshimiwa. Ningeomba koti hii iwachukulie hatua kali washtakiwa wote wawili. Na kuruka mwaka wataruka mchana washtakiwa. Sasa ni sikiza. Sheria ile washtaki iko katika Children's Act 2001 section 127, yani 127. Natakiwa mfahamu ya kwamba katika kesi ambapo mnashtakiwa kwa kuwapa watoto wenu pombe, koti imesikiza ushahidi na pia na kuelezea kwenu. Ni huzuni kuona ya kwamba wazazi kama nyinyi mnachukua pombe mkijua ya kwamba ni kitu ambacho hakifai kutumiwa na mtoto, na mnamnywesha mtoto na mnakuja hapa mbele ya koti kusifu ya kwamba timu ilikuwa mnasherehekea Christmas. Sijui nani aliwaambia kusherehekea Christmas ni kunywisha watoto pombe. Christmas hata unaweza kukaa ndani ya nyumba yako na upike mle na watoto wako na mkae pale bila hata ya kwenda kwa bar. Na unaweza kwenda hata ndani ya hiyo bar. Kuna watu ambao si walevi wanaenda hata pale pana michezo kama hiyo na wanakunywa soda, wanakula nyama, kila wanakula na wanarudi nyumbani. Lakini sasa wewe unasema mtoto ni wako na hakuna bar inasema mtoto asiuzwe mtu mzima asiuzwe pombe. Hiyo ni tabia mbaya. Manake huyo mtoto sasa ukimwanzisha pombe anatosha hivyo. Akija kuinukia si ndio atakuwa mlevi alafu unaanza kusema mtoto wako ameharibika na wewe mwenyewe ndio umemharibu mara moja? Hakuna cha mara moja. Si unasikia waswahili wanasema ukionja asali anaonja tu anaonja mpaka mwisho anakuja na chonga mzinga wake. Ni kweli? Ana mtoto anakuwa nyuki. Si unasema asali inakuwa nyuki mtoto anakula. Huo ni mfano nimetoa. Ndio kama hiyo mnamuanzisha pombe sasa yeye ni mchanga akija kuinukia akiendelea kuonja hivyo hivyo mwisho anakuwa yeye sasa anaiba pesa anaenda kujinunulia. Na hiyo ni tabia mbaya manake ni kumuharibu. Lakini hako shikwa na antofa. Ati? Antofa. Hii antofa. Ati vagani? Antofa. Antofa hile anashika watu kama nakunywa pombe. Hangover? Sasa ulikuwa unataka umpe pombe mpaka awe na hangover? Sikuona hiyo. Uliona kama alikuwa na antofa? Hao watoto wana miaka mingapi? Huyu mkubwa ana miaka 13. Sasa ni 14. Ni 14. 14. Huyu mdogo miaka ngapi? Tisa. Sasa watoto wameka 9. Na tunataka kuongeza nyingine mbili. Ukiwapatia pombe, mnaona ni fahari sana. Christmas. Hii ni kusamehea tu kama haiko mapema. Unajua sasa watoto wako na sheria ambayo inawalinda. Wadogo yote. Kwanza kafono kali. Mimi ni wazazi. Mnaelewa nini kwa nini mko hapa? Najua lakini tunaona tosao hiyo. Sikia, koti hii imewapata na hatia nyote wawili, nimewatoza faini ya shilingi 5000 kila mmoja wenu. Na mkikosa hiyo faini ndani kwa miezi 6. Mnaona kani kucheza tunacheza hapa. Hatuchezi lakini sasa tunalipa fine ya kunywa pombe ama ya kufuatia mtoto. Ama ya kulipia Christmas. Yes, ni gani moja alasa sisi. Hiyo kutia watoto pombe. Oh. Ni kalifu ngapi? 10, 5, 5. Sasa wewe utoe kwa ile ya kasi ya duka, mimi nitalipa yangu peke yangu.
wananchi na mchunge wakati wa Krismasi, tusivunje sheria ovyo ovyo. Na ujue ukikosa utashtakiwa na utachukuliwa hatua kali kabisa. Sister na brother, chill. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alexander Josphat? Yes. Lenana? Yes, mheshimiwa. Lenana Olesoipe? Ndio mimi hapa mheshimiwa. Na ole na undie kinyuka kwota? Yes, yaona. I'm so much around. Mnakabiliwa na mashtaka mawili ambapo shtaka la kwanza mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita mwaka huu mlimshambulia na kumuumiza bwana Lambert Wekesa. Na pia katika shtaka la pili mnashtakiwa kwamba mnamo hiyo hiyo tarehe 9 mwezi uliopita mwaka huu mulichoma nyumba ya huyo bwana Lambert Wekesa na vitu vyote vilivyokuwa ndani ya nyumba hiyo vikachomeka. Na mmekuwa mkifikishwa hapa mkikanusha mashtaka. Leo mnakubali ama mnazidi kukataa? Mshtakiwa wa kwanza? Mimi tunako kataa. Na wewe mshtakiwa wa pili? Filibili. Na wewe mshtakiwa wa tatu? Mimi nakataa. I'm not even aware. Kiongozi wa mashtaka, tunao mashahidi. Mheshimiwa, tunao mashahidi katika kesi hii. Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani? Naitwa Lambert Wekesa Wesonga. Bwana Wesonga, unafanya kazi gani ama? Mimi ni carpenter seremala. Ume hapo awali ulikuwa wapi kabla hiyo? Hapo awali nilikuwa nilikuwa kamiti maximum prison. Ndio. Huko ndio nilifundishiwa hiyo kazi ya carpenter. Sababu nilikuwa nimeshikwa na robbery with violence. Ndio. Nilikuwa mwizi hapo kitambo. Na nikakucha nikashikwa na polisi. Ndio. Nikashikwa na robbery with violence na nikafungwa kamiti maximum. Ulifungwa miaka ngapi? Nilifungwa miaka 15. Na ulimaliza kifungo? Hapana, baada ya miaka 7 ile poti ya Makeresa walikuja wakaniangalia wakasema, Lambert, sasa tabia yako imebadilika, inaonekana sasa hiyo fikra ya wisi hauna tena. Sasa ndio wakaonelea waniachilie baada ya miaka 7. Na huko katika miaka 7 ulijifunza nini? Katika hiyo miaka 7 nilikuwa nimejifunza hii kazi ya carpenter kabisa seremala, hata nilikuwa natengeneza hata makapati makubwa kubwa, wardrobe zote najua kutengeneza. Ulipata grade ngapi? Nilipata grade 1. Grade 1. Yes. Kwa hivyo uliwachiliwa? Niliwachiliwa kabisa. Na ukasaidiwa na nini? Na baada ya kuachiliwa ndio nilikuja nikapatiwa nini, hizi tools. Ndio. Hizi tools za kufanya kazi zote, kila kitu ya kufanya kazi nikaambua, sasa Wekesa enda utengeneze taifa, uchenge taifa. Ndio. Yes. Ulipofika nyumbani baada ya kuachiliwa siku hiyo? Nilipofika nyumbani baada ya kuachiliwa siku hiyo hiyo. Sababu niliachiwa kufika nyumbani namna hii na majirani wakaanza hapo hapo. Wakasema Wekesa tena amekuja tena ni mwizi. Wanasema amekuja hasa amekuja kutuangamiza kabisa. Huyo kwanza kulikuwa na huyo mmoja Alexander na huyo ndiye ndio alikuwa anaambia watu namna hiyo. Ati mimi ni mwizi nimekuja kuwahangaisha. Nikawaambia mimi huko kamiti nilifundishwa kutengeneza vitu kama kapati mpaka wardrobe. Sasa mimi ni carpenter. Hata nikawaonyesha vitu zangu za kazi. Wakataka kusikia, wakasema mimi bado ni mwizi. Kufika hiyo jioni usiku ndio wakakuja wakanifamia wakanichapa na hizo vitu zangu za kazi wakaripo wakavunjavunja na wakanichomea nyumba. Wajirani wao ambao walikuwa nakuchambulia. Yes. Uliwaambia kwamba mpaka uliwahi kuwaambia kwamba mpaka ndio sababu umepunguziwa kifungo kwa sababu umeonekana umereform. Niliwaambia hata Makeresa imeniwachilia haikumaliza kifungo because wameona hata kasi najua na nimewacha wizi kabisa. Ndio wakaniwachilia wakasema hawataki kusikia hiyo maneno, nimekuja kuwahangaisha. Wako wapi hawa watu ambao? Si ndio hawa hapa, huyu Alexander na huyu anaitwa Lenana na huyu mse mwingine anaitwa Ondieki.
Na hatu mwishima kwa ushahidi. Mshtakiwa kwanza unaswali kwa shahidi. Ndio. Uliza. Kesa. Yes. Kabla ushikwe kufele kwa visa na. Ulikuwa umeimba vitu ya watu. Yes, nimesema nilikuwa mwisi kitambo. Lakini... Na unakumbuka kwamba uliniibia senga yangu? Kitambo sana hiyo. Ni kitambo sana. Kabla nishikwe. Sasa tunaongea hii kesi umenirudishia senga yangu. Si nilishikwa nikaenda nikafungwa huko kwa. Sasa si umerudi. Umerudisha senga yangu? Si nilishikwa nikafungwa. Na uliza wewe, sasa umerudi, umerudisha senga yangu? Ama nikuja hapo nichukue? Siku rudisha, nilishikwa. Bado rudisha. Yes. Yo ni moja. Ingine. Sasa ile ulishikwa ukafelekwa ukafungwa miaka 10 na ngapi? 5. Yes. Ukafikisha katikati 7, ukaelezwa enter kwenu. Niliwachiliwa sababu nilikuwa nimewaacha wisi. Ukaelezwa enter nyumbani yenu. Yes. Nikitaka kusema ulieta kwa hiyo frisona, ukaanza kuibia watu wengine vitu yao, ukaambiwa sasa hatuwezi mambo yako, enda nyumbani yenu, uenda sasa ufungiwe na watu wa kwenu. Ni kweli ama ni urongo? Hiyo ni urongo kabisa. Urongo kabisa. Na sasa wewe sitolewa chele wambu uende kwenu kama uchamaliza ama ucharifomu. Au kuambiwa uenda ufungwe kwa sito? Sikuambiwa hivyo. Ufungiliwa kwa mji? Sikuambiwa. Usiku na mjana? Sikuambiwa. Ukuelezwa? Wewe. Ni maswali, ni maswali. Uliza maswali yanaeleweka. Kwa maswali sasa. Tuleta ukiwa mwizi? Si ndio. Na si ulirudi ukiwa mwizi tu? Si kurudi nikiwa, nilirudi nikiwa carpenter ndugu yangu. Si nimekwambia. Uliona ukiwa mwizi na ulieleza siri wewe si mwizi? Si niliwaeleza na nikuonesha mpaka vitu za kazi ili nimerudi. Wanga urudishia mimi sanga yangu, ndio tumani sasa kesi. Mshtakiwa pili una swali. Iko swali. Uliza. Ero, wewe Lampard? Eh? Yeah. Ulichukua na robbery na violence. Eh, yeah, hiyo ndio ilinipeleka huko maximum committee. Kwa hivyo ulikuwa mwizi there before. Eh. Nikitaka kueleza mahakama hiyo siku ya kwanza uliachiliwa, ulirudi na ukaanza kuendelea na uwizi tena. Ndio wanakijiji wakakushika na wakakunyorosha. Ninaanza kusema uroko. Unasema urongo kabisa. Sababu siku hiyo tu nilikuwa nimekuja na mnaina nimekuja na vitu za kazi hata sijapumzika mmenifamia ni hapa wapi. Hata kama kuiba ukabila. Ndio. Sina swali lingine. Nikutwa kama la. Wewe si umemaliza maswali yako? Na kusaidiana hii. Hapa si ya kusaidiana, unasikia? Mimi sio mwizi, mimi ni carpenter. Hapa yes. Sio kusaidiana, kila mtu ana time yake ya kuuliza maswali, unasikia? Si tumeshuka. Yako ikiisha unanyamaza. Okay. Mshtakiwa watatu. Ndio niko na swali. Uliza. Wakasha. Yes. Ulikuwa umeoa msichana mdogo kabla hujashikwa. Kitambo hiyo ilikuwa yes. Kitambo. Na uliporudi, nikieleza mahakama aliposikia mwachiliwa ni kutoroka litoroka. Sababu wewe ni hatari. Naisha kwa nasema urongo. Unasema urongo kabisa. Mama yako na babako aliposikia mwachiliwa si walihamia Lamu? Hawakuwa mia kwanza walinikaribisha nyumbani si nilikuwa nimekuja hata na vitu za kazi. Sema kweli. Ninasema ukweli. Wewe ni muisi, si ndio? Wakahamia Lamu. Sio muisi. Waliposikia tu anakuja. Walihama. It is very dangerous, your honor. Lazima waogope. Hata mimi sasa inamuuliza swali, sijui nitalala wapi. Niko na wasiwasi hata wacha tu start. Uliza maswali. Wacha tu. Tunaye shahidi mwingine? Tunaye shahidi mwingine sana. Mtu hatari, kijana hatari. Madara, huyu unaona? Kakaa mbali kidogo. Wewe ni kuacha. Sasa niko kwa carpenter. Okay. Na carpenter hapa kwa kubomoa nyumba ama ya vijana. Majina kamili unaitwa nani? Corporal Agency mheshimiwa. Corporal umetoka kituo gani cha polisi? Ngong Police Station. Mnamo tarehe 9 eleza koti hii ni kitu gani kilitokea jioni saa za jioni. Mheshimiwa siku tulikuwa patrol kijiji kimoja hapo Ngong. Ndio. Na wakati tulikuwa tunapita tukasikia wananchi wakipiga mayowe choma huwa mwizi. Ndio. Ndipo tukakimbilia ile tukaweze kusaidia mahali pale mheshimiwa. Ndio. Tulipofika ndipo tukapata watu wamemshika kijana mmoja wakimpiga na tayari nyumba yake ilikuwa inaendelea kuchomeka. Ndio. Mheshimiwa tuliweza kuwashika wengine walitoroka lakini wale tuliweza kuwashika pamoja na yule kijana ambaye alikuwa anapigwa kama ni mwizi tukapeleka katika kituo cha polisi. Endelea. Mheshimiwa baadaye katika uchunguzi wangu ndipo nikapata kwamba yule kijana kwa jina Wekesa alikuwa amewahi kushikwa hapo mbeleni miaka 7 iliyopita kwa sababu ya wizi mheshimiwa. Ndio. Na wakati alipelekwa maximum na akaweza kufungwa alikuwa amefungwa miaka 15. Ndio. Lakini alipotumikia kifungo na kufikisha miaka 7 ndipo akaona kwamba amebadilika na amereform na board ndipo ilikaa chini na ikaweza kumwachilia. Ndio. Siku hiyo hiyo ndiye alikuwa amerudi pale kijijini na wananchi wakaweza kumshambulia mheshimiwa. Walimshambulia kwa nini katika uchunguzi wako? Mheshimiwa alimshambulia kwa sababu alisema kwamba kwa sababu alikuwa ameshikwa eti ni mwizi angekuja na kuendelea kuhangaisha na ndio sababu alimvamia pamoja na kuchoma nyumba yake.
Katika uchunguzi zaidi nilitaka kuthibitisha kama ule kijana kweli alikuwa ametumikia kifungo na alikuwa amemaliza. Ndio. Siku iliyofuatia niliweza kwenda katika Kamiti Prison, nikampata afisa mmoja ambaye ni welfare officer. Ndio. Akaweza mheshimiwa kunitolea file na nikathibitisha kwamba ule kijana alikuwa ameweza kubadilika na ndio sababu aliachiliwa. Na alikuwa amefanya hata carpentry na akapata grade 1 na akapewa pia tools akaanza kazi yake ya kujenga taifa. Ndipo wananchi waliweza kumvamia. Na watu ambao waliongoza wako hapa mbele ya mahakama. Mheshimiwa wako hapa. Wako wapi? Ndio wale wamesimama pale watatu kwani waliona kwamba ni haki kabisa kumshambulia ule bwana Wekesa. Na ni makosa. Na ni makosa mheshimiwa. Ni hatu mheshimiwa kwa ushahidi. Mshtakiwa wa kwanza una swali? Yeah. Uliza. Wakati Wekesa nashikwa. Ulikuwa umesaliwa? Ndiyo, nilikuwa nimezaliwa. Hiyo ni swali gani unauliza? Mzee uliza swali. Kwani Wekesa ameshikwa miaka mingapi? Alikuwa amesema amekaa huko saba. Na miaka saba huyu atakuwa hajazaliwa? Naona kama ni mtoto sana. Ni mdogo sana. Mzee, wacha madharau. Na vile naona. Uliza maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi. Wewe ni polisi? Ndiyo, mimi ni afisa wa polisi. Sasa niulize wewe, ulikuwa hapo Wekesa anashikwa? Wakati alishikwa sikuwepo hapo, lakini sikio mkimshambulia nilikuwa. Na sasa hii Wekesa wakati anapigwa na watu, ilikuwa hapo wewe? Nilipata mkimvamia. Ulikuta akielezwa nini? Si akielezwa mkimpiga na tayari mlikuwa mmechoma nyuma. Watu wanaita yeye nini? Mwizi na kusema mchome muue. Bas. Mwizi. Si ni mwizi tu? Dalili ya mudaraso ni matope. Kweli nako? Sijasikia hiyo ambayo unasema. Ati nini? Dalili ya mudaraso ni matope. Mtelezo ndio. Hiyo ni Kiswahili ya wapi? Kwa Kiswahili wanasema hivyo ngongo. Kwa dalili ya mtarasa ni matope. Tuliona kama mtu anaiba hata thamani hata hapo pinduka. Mshtakiwa pili una swali. Iko swali. Ulize. Kwa kilo. Kazi yako ni gani? Mimi kazi yangu ni kulinda sheria na utengamano. Kwa hivyo unapata amani sana. Kabisa. Na kuna problem gani wana kijiji wakiungana waweke amani katika hicho kijiji? Kuna shida gani? Hakuna shida, lakini njia ambayo mlitumia eti ndio kulinda usalama wenu si njia ya haki. Mlichukulia sheria mkononi mwako. Na mnafaa kwamba kuelewa kwamba mtu kama Wekesa wakati anamaliza kifungo pia naye ana haki ya kupewa nafasi nyingine katika society. Kwani kila mtu anaweza badilika na kila mtu anaweza enda gerezani. Wewe umesema Wekesa alifadhilika, amereform. Ndiyo, amereform. Katika uchunguzi wangu nimepata kwamba amebadilika na ndio sababu aliweza kuachiliwa jela. Mumekaa na yeye muda gani ndio ukajua ati amereform? Sijakaa na yeye, lakini nilifanya uchunguzi nikaenda hadi mahali ambapo alikuwa amefungwa ambapo ni Kamiti Prison na nikathibitisha kwamba amebadilika. Sina swali lingine. Mshtakiwa watatu na swali. Ndio, niko na swali. Police officer. Naam. Anasema Wekesa amebadilika. Ndiyo. Nikileza ya kwamba mnajuana na mko na uhusiano ya karibu, naweza kuwa nasema rongo. Utakukisema rongo kwa sababu mimi Wekesa nilimwona kwa mara ya kwanza wakati nilipata mkimshambulia. Na police officer, are you capable of falling in love? Naweza pia mimi ni binadamu. Kwa hivyo naweza penda. Ndiyo. Nikileza ya kwamba ni bila umependa Wekesa sasa wewe siona makosa yake. Naweza kuwa nasema rongo. Utakukisema rongo kwa sababu sina uhusiano na yeye wa kimapenzi. Aona? Sina. Ayosiwa? Kabisa. Sema kweli police officer. Nimesema ukweli. Kupendana si mbaya. Sijasema ni mbaya. Umesikia ile wimbo na wimbo mwenye mapenzi yao ni ngawa macho anayo. Amewahi kusikia hiyo? Nimesikia. Nikieleza kwamba sasa huwezi kuona. Umempenda Wekesa huwezi kuona akiwa mwizi. Hii samadara hutaki kuona. Unaambiwa kwamba alikuwa na bata mbuzi. Hutaki kuona. Kwanza uliposikia ile bibi yake alitoroka. You fell in love with him. Hata unakumbatia yeye, ati yeye ndio kwa arrest. Is that arresting swali? Bila nikakumbatia huyo, unampiga mabusu. Wewe wakati una maswali mengine ya maana. Na sanga police officer anapiga. Una swali lingine la maana? Mimi nilisema. Tuna shahidi mwingine. Una pila mkumbwa busu. Muishi. Nani? Nilisanga. Arresting in the new century is very different. You arrest using a kiss. Majina yako kamili unaitwa nani? Majina kamili ni Inspector Abdul Abdkarim from Kamiti Maximum Prison, officer in charge of prison welfare. Na unaweza kuelezea koti hii mnamo tarehe 10 kitu gani kilitokea asubuhi? Hiyo tarehe mheshimiwa kwanza wewe unasema, kwanza hapo nyuma kuna kitu kwa prison inaitwa review board, prisoner review board. Hii kitu unaangalia ile mafungwa amefungwa miaka mingi, alafu unaweza kata ile miaka yake kama ile mtu tabia yake imerekebika. Kwa sababu kama iko bali ile ya prison, iko kitu inaitwa counseling, watu wengine naelezwa, watu wengine najirudia.
watu unawashile mambo mbaya, hata watu wanafunzwa course mingi sana, iko carpentry, iko ingine, course ya mechanic, vitu mingi sana watu wanafunzwa pale ndani. Ndio. Sasa hiyo siku ya nasema, iko watu saba mewashiliwa na hiyo bond. Ndio. Moja yao kijana ingine anaitwa Wekesa. Hiyo kijana alifanya kazi mzuri, hata bale ametoka na bond, ametoka na grade 1 baale ya carpentry. Ndio. Hiyo siku sisi amewashilie, ameambia Wekesa, sasa wewe Wekesa, wewe alikuwa muizi, rudi baale nyumbani, fanya jenga inchi, weka amani na undia watu kila kitu mzuri. Wekesa amesema mimi nitafanya kazi mzuri, abana weza rudia makosa tena. Na alipofika nyumbani ulisikia namna gani? Mheshimiwa, hii mtu alipofika baada nyumbani kama kesho yake, iko askari polisi amekuja. Ndio. Hii askari polisi amekuja, alikuwa anataka kuchukua mchunguzi ile mambo ya Wekesa. Ndio. Sisi ametolea ile file ya Wekesa. Sisi ameonesha Wekesa alikuwa amefungwa miaka 15. Na baada ya miaka 15 amerekebisha ile tabia yake. Alafu sisi amekatia. Na kitu moja mimi angependa kueleza watu mheshimiwa, baada ya jela ile ni kila mtu iko share holder pale ndani. Mimi naweza enda ndani, wewe naweza kwenda ndani na mtu mwingine anaweza kwenda ndani. Ndiyo. Ile baada hakuna baada ya mtu mmoja. Ndiyo. Kama wewe unaangalia magazeti nyuma nyuma ataona watu mengi sana, hata watu wakujua, lakini sasa iko ndani. Ndiyo. Sasa ile baada ina tena kama ile mtu anashiriwa mheshimiwa, sisi natakana anaonesha amani na mabendo kwa ile mtu. Sisi nakaribisha baada ya kijiji. Kwa sababu kama bana karibisha ile mtu atarudi tena na ataiba arudi ile bali kwa sababu amezoea na jeifi. Ndio. Sasa mimi angebera kutoa hiki kitu kama onyo kwa watu wote. Kama mtu anawashiliwa bali ya jela, sisi naonesha yeye mabendo na karibisha bali nyumbani. Mkosa abana mkosa, mkosa nikurudia mkosa na jeifi. Ndio. Sasa mimi angebenda watu wote kama mafungu anakuja na karibisha amkosea na kama amerekebisha amerekebisha. Hivyo mheshimiwa. Na uliwahi kujua kwamba alikuwa amevamiwa? Hiyo siku hiyo vile hiyo polisi amekuja ametueleza Wekesa amebigwa sana. Ile siku sisi na mwashiria tu vile amefika bala nyumbani hata bado muziki, ile wanakijiji amekuja amebiga vibaya sana wara. Amebiga kama mwizi na ile mtu bana mwizi, mtu amerekebika, iko vifaa ya kazi amebatiwa na kuna NGO nabatia watu. Sasa sisi ameshangaa ile watu amebiga kwa nini? Na tu mheshimiwa kwa ushahidi. Mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi? Uliza. Hiyo bali yake natoka hiyo Grison napeleka nyumbani kwa leka kwa hiyo watu ndani ya Grison. Wewe mzee. Yes. Mzee. Eh? Uliza swali nauliza pile anaelewa. Pile anaongea. Yeye ni anazungumza hivyo, ni ulimi wake kwa hivyo. Sasa anaongea aje? Mzee. Ni kama vile wewe na wewe unaongea. Uliza yeye maswali. Anaongea nini cha tu? Hata wewe uliza yeye maswali. Wewe sasa atashika. Sasa mlianga kuchukua Wekesa ukapeleka hii prison. Wekesa alishika. Ukavindua. Ukakuwa mtu mzuri. Ikakuwa mtu mzuri ndio. Kwa nini kama nafinduka nakuwa mzuri? Kwa nini amokae na yeye? Kwa nini sasa ni mtu mzuri? Kwa sababu iko hivi, washa mimi nakumwambia. Kama mfano wewe unashika gari yako mbaya na peleka bahali ya garage. Gari inaenda kutengenezwa, sio? Wakati gari imekuwa mzuri, wewe bana gari kaa bahali ya garage, wewe unashika gari na peleka bahali ya biashara. Kama Wekesa imekuwa mtu mzuri na kuja bali na jenga inchi yake tu bara kaa pale ndani. Sasa Wekesa ni gani? Amebea mfano. Amekupa mfano. Wewe na wewe kushikuelewa yako ni ngumu sana. Huo ni mfano amekupa. Sasa tuseme tuseme kwa example Wekesa anatoa prison na peleka nyumbani kwa kama gari. Alikwenda jela kule akajirekebisha. Sasa jela ndio kama garage. Garage. Ya gari hiyo unasema. Sasa amerekebishwa amekuwa mtu mzuri anarudi nyumbani. Mshtakiwa pili una swali? Yuko swali. Ngozi gari, wewe unajua mimi? Mimi sijikujui. Wewe ilikuwa hapo wakati Wekesa na Nyorobe? Mimi bado kwa. Sina swali lingine. Na wewe mshtakiwa wa tatu? Unasema hii Wekesa amerekebika. Akiwa jela ulijaribu kumwangusia kama kibunda ya 10,000 uone kama atapita naye. Washa hiyo wewe unasema. Ulijaribu? Bali ya jela iko nyumba mingi sana ya askari. E. Iko watu wengine naitwa trustee. Yes. Hata anafanya kazi bali ya ofisa ingine na bana shukua besa, Wekesa hii naona haba. Hata kama anashukua shilingi, anabatia, hata ya mafungo wa menzaki ya bana juwekea. Na ndio sababu kwa ile mabusi yote kama 500, ile vijana saba ameshukuliwa. Wekesa alikuwa moja yao ile amerekebika mzuri sana. Mwanajaribu kumupatia kasi ya kufanya ndani ya kambi na gisa ingie. Mwone Wekesa in action. Mwanajaribu. Mumuone. Na we mfungo atapua kazi mpaka giza ingi. Kwambia, I'm telling you this man. Pia kule jela kuna sheria. Ama wasime sitima. Ama wasime sitima uone. Ndiyo nakuambia hata jela kuna sheria. Huwezi kufanya kazi. Hata huku nje we unafanya kazi 24 hours. Hapana, nilikuwa nafikiria bila wangechunguza. Una swali lingine? Tunashahidi mwingine? Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, baki.
Uamuzi wa mahakama mheshimiwa. Washtakiwa. Kulingana na ushahidi koti imeonelea mna kesi ya kujibu nyote watatu. Karasi ni wakoti waulizo watajitetea kiwa wapi. Washtakiwa. Ndio. Umefikia wakati wenyewe wa kujitetea. Na kunazo jinsi tatu za kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapa mlipo, hamtaapishwa na hamtaulizwa maswali. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya pili, mkiwa upande wa mashahidi, mtaapishwa, ulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Nayo jinsi ya tatu, mnaweza amua kunyamaza kimya, ngoje uamuzi wa koti. Je, mshtakiwa kwanza utajitetea kwa wapi? Mimi. Kwa wewe ndio unauliza utajitetea kwa wapi? Wewe. Wacha kutezea wakoti wakati, unasikia? Eh. Utajitetea kwa wapi? Tumekubaliana sisi wote hapa. Utajitetea kwa wapi? Hapa tu. Mshtakiwa wa pili? Hapa mimi hapa. Kuna mashahidi? Sina shahidi. Kuna shahidi? Utajitetea kwa wapi? Sisi tumesema hapa. Umesema na nani kuuliza wewe utajitetea kwa wapi? Hapa tu. Kuna mashahidi? Sio bado. Bado. Mshtakiwa wa kwanza majina yako kamili? Kwanza tunataka kutumana shahidi. Na kuuliza majina yako kamili. Shahidi ungeandikisha kule kwamba kabla hujakuja hapa useme una shahidi. Yuko mse ingine ya hapo kwetu, tunaweza kuita. Wewe. Hakuna haja. Wacha hata huyu tukimaliza kesi ya kuja tujitetee tukiwa ngong saidi atatembea. Tukatata tafikiedu. Tafikiedu. Majina yako wewe unaitwa nani? Wale Kasanta. Wale mimi msiri kunjua swat. Unaishi wapi? Ojei. Unaishi wapi? Kwa ngong. Unafanya kazi gani huko ngong? Kwa shamba, kuchamba kulima na kuweka toni ya. Kwa hivyo wewe ni mkulima. Endelea kuelezea koti kitu gani kilitokea. Sisi kasa kama nashikwa samani watu wengi na baki kulalamika kwa kwetu. Nasema kasa nashikwa bado durisha deni ya watu. Hata iliwacha alikuwa ameanza tabia ya faya ya kufuata mbusi ya watu. Na saa nyingine hata si kwa hiyo hiyo mbusi anaenda ku. Ndio sikwesa watu tabia mbaya sana kwa samani ndani ya siku hizi. Sasa kasa alianza kuharibu senka ya mbusi ya watu. Nini? Unaongea nini? Nasema ile tabia mbaya. Ongea ile kitu mimi nitaelewa. Tabia mbaya ya kesa naenda kufuata kama haibi senga anashika mbuzi. Somo nakumbuka hiyo bwana. Mshtakiwa pili majina yako? Sasa acha sijamaliza. Sasa ndio sasa. Sasa kama hutaki kuongea unaongea na huyu. Nakumbusha. Nafikiri hapa sisi tuna wakati wa kupoteza. Bado kupoteza. Sasa ndio shida tukaona. Akirudi sasa ataharibu sasa hata ngombe sasa. Turudisha kama tunasikia ile mzee anasema kama amevituka imekuwa mzuri wakae na yeye sasa. Mshtakiwa wa pili majina yako ni nani? Naitwa Lenana Olesoipei ama Lenash Area Oops Dorogom. Lenana Olesoipei. Eh. Unaishi wapi? Ninaishi Ngong. Na unafanya kazi gani huko? Na mshungi. Eh? Mimi ni mshungi. Ni nini? Na ng'ombe. Mchungaji wa ng'ombe. Eh. Elezea koti kitu gani kilitokea? Kwa sababu kweli mimi nilikuta mtu anatandikwa. Wale kwa sata akaniambia tuendelee kutatika. Sasa baadaye ndio nimekuja kuona. Ajui ni nini? Nikaona ni makosa. Na wewe mshakio watatu majina yako? Ondike nyuka kota Oloba Mangidi mheshimiwa. Unafanya kazi gani? Mwana biashara mheshimiwa. Mimi napiga pole. Unaishi wapi? Kuishi naishi area ya Ngong. Odho niko na manyumba mengine lakini pale niko. Elezea koti ile kitu gani kilitokea? Ukweli ni kwamba kitendo tulotendea wekesha mimi napiga pole. Sababu hata hii mtu ya kutoka prison amesema wakiachilia mtu anaacha ile mtu amerekebishwa na akikuja anauliza wananchi tukubali yeye. Sasa ile kitu mimi naona si tunaendelea kuona wekesha ni muishi badala tuone wekesha ambaye ni carpenter a wekesha who has been converted from the thief to a good man. Na mimi napiga pole na hata kusema ukweli acha niseme tu kweli tulipomuona tulisikwa na wasiwasi tukasema sasa lazima huyu tumalize. Hata siku yote angekamatwa usiku. Yuaona, I'm very sorry, wekesha ungekuwa umeenda kwa baba. Sasa, ndio mimi nasema pole, hata hiyo nyumba tulichoma, ni sisi tulichoma. Tukiwa na hawa, na wengine ambao wako hapa kwa koti, hiku wengine ambao wajakuja hapa. Na sisi wote tulishirikiana kwa hiyo. Na mimi nasema pole, kama ni kujenga hiyo nyumba yake, mimi niko tayari, tumujenge hiyo nyumba, upya. Pesa hata kama mimi tajenga peke yangu sawa. Kama niyo vifaa yake ya kasi ambao ni ya carpenter alikuwa amepewa iliungua ndani ya nyumba sitatunulia yeye nawekesha pale kwa duka yangu iko nyumba moja pale Ngong sio najua you know my place
chukua hiyo room moja fanyia kazi ya carpenter. Prison urekebike ndio. Eh, mimi nasema pole. Nasema pole sana. Unaona kama jambo la kusema. Unaona kama amekuwa mzuri? Eh, hii ni sawa. Mimi nasema pole kabisa. Mheshimiwa afisa wa magereza ametoa ushahidi wake akisema ya kwamba sisi wa Kenya tujue kwamba sisi ni kama shareholders wa magereza mheshimiwa. Na mheshimiwa mtu akiwachiliwa ikiwa amereform ni wajibu wa sisi wananchi kumkaribisha ili ajisikie kwamba amerekebika na sasa ajenge taifa upya. Yes. Lakini mheshimiwa tukionyesha uhasama kwa watu kama hao mheshimiwa atatufanyia sisi wenyewe makosa tena ili arudi gerezani mheshimiwa. Si ndio? Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wote mheshimiwa popote walipo wakiona mtu amerekebika na ametoka kwenye gereza wamkaribishe mheshimiwa. Lakini si kumkaribisha na vita, kumchomea mpaka nyumba yake mheshimiwa. Lakini kama mmefindua mtu akakuwa mzuri tangazia sisi. Mm-hmm. Mheshimiwa matangazo kwa redio. Mshtakiwa watatu anasema kwamba yuko tayari kujengewa kesi. Niko tayari. Hata sisi hapo tayari sasa. Tuko tayari. Nyinyi bado tangaza? Mimi napiga pole. Kama mheshimiwa kama hako tayari kumjengea. Ni vizuri mheshimiwa. Ndio hata tuko tafutia bibi sasa. Tutatafutia bibi. Kama amekuwa. Sababu wasichana hapo kwetu. Hawajana na mbuzi kabisa. Wasichana hapo kwetu Ngong wanakataa sababu ya ukora. Washtakiwa. Sheria iliwashtaka kabisa. Sheria iliwashtaka katika shtaka la kwanza iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251 ambayo adhabu yake ukipatikana na hatia ni kifungo cha miaka 5. Na vile vile katika shtaka la pili sheria iliwashtaki katika kifungu cha 63 sehemu ya 332 nayo pia adhabu yake ni kifungo cha miaka 3. Katika kesi ambapo nyinyi watatu mnashtakiwa kwa kumshambulia na kumpiga bwana Lamba Tuwekesa na pia kuchoma nyumba yake, koti imesikiza ushahidi na pia kujitetea kwenu na pia afisa wa magereza ambaye ametoa ushahidi katika koti hii, nitakiwa mfahamu ya kwamba mtu akiwa ni mkosaji awe ni mwizi ama ni muuaji, ikiwa atafungwa na aende kule jela atumikie kifungo na aoneshe kwamba amerekebika na akirudishwa kwenye raia wema ataendelea kuwa raia mwema na asisumbue mtu. Inatakiwa hata nyinyi ambao mmebakia kule nje akija mnampokea na mikono miwili. Na kumuonesha ya kwamba pia yeye ni binadamu na ni mmoja wenu. Kufungwa sio kusema ti mtu akifungwa akienda kule anaenda kuwa kugeuka na kuwa mnyama. Anakuwa ni ule ule binadamu wa kawaida. Kwa hivyo mimi sio ni kwa nini mtu amejirekebisha, amewachiliwa na nini na jela kwa vile amekuwa ni mtu mzuri, amepewa mpaka tools za kuja kujianzishia biashara, nyinyi badala ya kumuonesha njia nzuri mnamshika na kuanza kumpiga na kuchoma nyumba yake mpaka na tools ambazo zile alikuwa amepewa. Hiyo ni makosa. Nyinyi ndio ndio mnachangia yeye kufanya uovu mwingine arudi kule ndani. Sisi bado jua anafituka. Sisi bado jua. Kwa nini hamkumpa nafasi akae hata wiki moja ama mwezi moja muone kama amegeuka ama hajageuka? Mnachukua sheria mkononi na kuanza kumpiga na mpaka kuchoma nyumba yake. Mlikuwa mnatarajia aishi wapi? Ama mlikuwa mnatarajia arudi wapi? Bongo ati alichoma nyumba. Sisi. Mimi sasa kujua bari ya Mbogwa kama alichoma akuchoma kwa sababu nyinyi ndio mlioshikwa. Tulikuwa wengi. Hata toko tafuta Mbogwa. Hata iko kandai. Sisi nasema tu. Nauliza tena kwa mara nyingine, mmesema mmekubali kumjengea nyumba nyingine. Mpewe muda wa siku ngapi? Wiki moja mimi najenga. Hata kama ni siku nyingine. Sasa kwanza wewe mshtakiwa wa pili wewe unaonekana wewe ni mtu hata una akili. Ikiwa utakuta mtu unakuta mtu anapigwa unakuta wewe nyamaza. Unakuta mtu anapigwa hata ujue anapigiwa nenda wewe pia unaanza kumpiga. Kwani yangu ananiambia usisahau hata wewe ni binadamu na hata hivi sasa unaweza kwenda hiyo jela na ufungwe. Ukarekebishwe. Unasikia? Kwa hivyo kama ujui nini kinaendelea unauliza. Jo. Koti hii imewaachilia. Asante sana. Lakini kwa masharti. Nataka muende mchukane na huyu Wekesa, muende waende mpaka kwa chief. Ndio mheshimiwa. Muende muandikiane hiyo nyumba mnamjengea kwa muda wa siku ngapi na zile tools zake mlichoma mununulie zingine. Kabisa. Yes. Na tayari one week. Tuko tayari kwa ajili sasa mmesema Wekesa amekuwa fundi. Tutanunulia mbao ajenge. Hata jenga nyinyi ndio mtatulipa fundi wa kujenga hiyo nyumba. Si nyinyi ndio mlichoma? Nyinyi ndio ama mhamtalipa? Tutalipa. Wekesa. Mafundi yangu tajenga hiyo. Uhakikisha umempatia askari waende naye mpaka kwa chief. Basi. Na wakikosa kujenga rudi tena kwa chief report na report iletwe hapa. Basi. Na Wekesa ukitaka kuoa nitakuwa best man yako. Tokeni. Tutasinania harusi. Unaoa unafikiria bibi yangu alitoroka? Unasikia? Thank you.
Alphonse Makoha? Alphonse Makoha? Yee, ndio. Itikia mheshimiwa. Eh? Itikia mheshimiwa. Eh, mheshimiwa. Na Lambert Wekesa Wesonga? Ndio, ndio mheshimiwa. Mnashitakiwa kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa Gatwekera Kibera hapa Nairobi mlipigana hadharani. Mnakubali mashtaka leo ama mnazidi kukataa mashtaka? Huyu ndio alianza, alianza halafu ndio mnaulizwa huko aenda ujibu. Unakubali mashtaka leo ama unazidi kukataa? Nakataa. Yes. Na wewe mshtakiwa? Pia mimi nakataa kabisa. Kiongozi wa mashtaka hapo ingekuwa mzuri sana. Yes. Kiongozi wa mashtaka tunao mashahidi. Tunao mashahidi mheshimiwa. Agnes, wewe rudi huko ndani. Bamuranganga Agnes Machandarua, huyu uno. Agnes umwambie fiwe. Wewe kaa hapo ndani. Hapo mzee, nini bana wewe? Ah, naambia Agnes Machandarua. Oh, okay. Wewe majina yako kamili unaitwa nani? Corporal James City mheshimiwa. Corporal umetoka kituo gani cha polisi? Kilimani Police Station. Ulikuwa wapi mnamo tarehe 6 mwezi uliopita? Mheshimiwa, kulingana kuhusiana na hii kesi. Ndio. Tulikuwa sehemu za Katwekera katika patrol mheshimiwa. Wakati ambapo kutoka kitu gani? Tukipita tukasikia kelele na mayowe katika ploti moja. Ndio. Ndipo tuliingia ili twende tukarudisha hali ya amani mheshimiwa. Ndio. Tulipofika tukapata kulikuwa na matanga ambayo ilikuwa ikiendelea na kuna watu wawili ambao walikuwa kipigana. Ndio. Tuliweza kuwatenganisha ili ndipo tuweze kuongea nao tujue nini kilikuwa kinaendelea. Ndio. Tukajua kwamba wale walikuwa kipigana walikuwa ni mtu na mjombake mheshimiwa. Ndio. Na walikuwa kipigana kwa sababu ya muda ambao walikuwa wamechukua katika kutayarisha yale matanga. Ndio. Mheshimiwa, katika kwa hoji zaidi tulijua kwamba yule mjomba alikuwa amefiwa na mtoto wake. Na alikuwa anasisitiza kwamba mtoto lazima apelekwe nyumbani na mtoto alikuwa ni wa siku moja tu. Ndio. Lakini yule kijana ambaye ni mtoto wa dadake alikuwa anataka awasaidie atoe pesa ili wapeleke mwili Lang'ata wazike na maneno ishe. Hapo ndipo hawakuweza kuelewana na ndipo wakapigana. Na watu ambao siku walipigana uliwapata pale katokeo kipigano wakawa hapa mbele ya koti. Ndio mheshimiwa, wako hapa. Wako wapi? Ndio wale wamesimama pale, yule ndio mjomba wa kijana yule yuko pale. Ya tu mheshimiwa kwa ushahidi. Mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi? Eh, niko na swali. Ulize. Wewe ngoteba ngambo yana, eh? Yaani amatanga tena huko, kari koko. Mzee, sielewi. Uliza lugha kwa Kiswahili. Eh. Unasema nini? Machandarua. Wewe mzee, uliza huyu maswali, si huyu. Okay. Nakuuliza hivi, hiyo matanga ilikuwa ni yako? Amatanga haikuwa ni yangu. Ulikuwa unahusika hapo? Sikuhusika, nilihusika wakati mlipigana kwa sababu mlivunja sheria. Eh, mwana yale wao. Unasema nini mzee? Mtoto si yangu, alikuwa si yake. Yule mtu alikuwa amekufa alikuwa ni wako. Alafu nikitaka kumpeleka nini nyumbani kulikuwa na ubaya gani? Hakuko ubaya kama una uwezo, lakini shida ilikuwa kwamba hauna uwezo na mlikuwa mmefanya matanga kwa muda wa mwezi mmoja na hamkuwa mnapata pesa. Yeah. Na mtu alikuwa ni wa siku moja tu. Nani alikuwa anakosa pesa? Uliuliza machandwa leo yako tena kama ngana. Wewe mzee, kwani huyu ni nani? Eh? Ni tata ya my she's my wife in castle in law. Eh, uliza huyu maswali mzee. Ndio namuuliza. Machandwa wala ngemangana hapo kama mzee. Wewe uliza huyu maswali. Huyu ndio shahidi ama ni ule? Si ni ule. Uliza ule maswali. Wewe nakuuliza namna hivi. Tukichangisha shishite, wewe ulitoka Tandururu hapo? Si kutoa, lakini nakwambia shida ilikuwa kwa vile hamkuweza kuelewana na mkapigana. Hapo ndio mimi niliingililia katika kesi hii. Uliingililia wewe, ulitwangwa? Ulitwangwa kwa wewe? Mimi sikutwangwa, mimi ni afisa wa polisi. Na alafu naingililia ukali ambao uchaonja ya nini? What for? Nilikuja pale kwa sababu mlivunja sheria. Sheria tulifunja? Ndio, kwa kupigana hadharani. Nani alikuwa na nyundo ya kuvunja sheria? Si lazima mtumie nyundo kuvunja sheria. Eh. Mm. Ulieleza huyu ishi in front of you. Huyo ni mtu wa dadako. Yes. Na yeye akaanza mangana hapo. Nilikwambia. Kuko bwana kingisha, acha kuruka ruka. Nilikwambia. Ni bado tupeleke. Aleba tutaleta kumangana kopa nota. Nakwambia mimi kufurafura. Nasikia. Kwa mara ya mwisho mtaki kwa ndani. Eh? Huyu huyu kichwa ngumu sana. Sichoona kichwa. Wewe mzee. Wacha mambo mengi. Sichoona nyang'au kama hii. Wewe. Wewe. Ah, hata wewe sasa. Mzee. Eh? Mimi nini? Huyu sasa si wewe. Wewe mzee. Ndakubona sasa bolange machandarua mangana yako. Nusu ura kumpona. Angalia sasa. Mshtakiwa wa pili una swali. Niko na swali. Unajua huyu hata ananikuuliza namna hiyo ofisa. Ni mbaya nikijitolea
kama familia yetu nijitolee niseme natoa pesa huyu mtoto sababu ni mtoko twende tukumshike langata tuache kusumbuana na matanga ni mbaya au kufanya vibaya kwanza ulisaidia nilisaidia sana si ndio ulisikia hata nilikuwa hata nimetoa pesa yangu kwa mfuko tutoe huyu mtoto hapo sio ni mzuri sana kabisa sina swali lingine hata sikuacha langata na nyumbani iko tunaye shedi mwingine na shedi mwingine iko wewe unasema huyu ni mjombako yes huyu ni mjomba wangu na katika maisha yake ana ana rekodi yao kichwa kuharibika. Hapana ni ulevi ndiye namsumbua mheshimiwa. Ulevi. Nani? Si pesa ulikunywa yote ile walikuwa wanachangisha. Who? Ulikunywa pesa. Haya, who is the matter? Ni mimi. Ni wewe. Ingia hapa ndani. Fado wanafikana. Haya. Majina yako kama unaitwa nani? Wanafikwa, wanashikwa akifikana wanakula kesi wakifikana. Majina yako kama unaitwa nani? Na naitwa Alexander, let me the music on just fast. Okay. Mwana Alexander unafanya kazi gani? Mimi ni Shaimen, Shaimen ya kijiji yetu kwa ufate ya maendeleo. Kuna yuko msiregi tunayaka ya maji. Sasa hiyo kasi ndio nashika sana. Sasa wapi yuko? Kwa Ngong, lakini sasa yuko Bishop ni yuko nyumba najanga kwa Kwetekera. Kwetekera. Kwetekera hapa kutu Kibera. Ya Kibera. Una biashara hapo? Na hata Bishop yako hapo. Hata nataka kufungulia watu Sentama. Nyumba ya Sentama. Sinema. Eh, naona kama iko na biashara. Na mnamo tarehe 6 jioni ulikuwa wapi? Tarehe 6 jioni sisi siku hiyo niko masiko. Matanga mama masiko. Kuombeleza. Ndio. Kuombeleza. Ndio. Basi hii ni tarehe 6 tulikuwa tumekaa sana karibu mwezi mbili sasa. Karibu moja na nusu. Ndio. Ati sisi na sherehe kufa ya mtoto. Sorry. Kusherehekea mama tanga ama mlikuwa kwenye matanga? Na sherehekewa. Hapana kusherehekewa mlikuwa kwa matanga kuomboleza ndio sisi naomboleza mototo na saliwa usubuhi na kufa saa hiyo hiyo hata fado yenda mpaka saa 6 ya mchana ndio sasa sisi naomboleza mimi nilikuwa nafikiri tunakuja tukotoa ile fongesi rambirambi kueleza mwenyewe mototo ya baba ya mototo foleni sika mototo basi kwa ajili ni jirani yangu mwingine mwingine ambayo kwa bucheri yangu yuko mjamaa na jemusha supu. Ndiyo. Sasa tunajuana kwa hivyo. Sasa mtoto anasaliwa, sisi naenda. Tunakaa saidi ya mwezi moja, tunaomboleza. Na tunatoa pesa. Mimi sahi nimetoa karibu 1,600. Kila siku tunakuja, hasikwi. Nasemekana mtoto alisema afelekwe nyumbani, sijui nyumbani wapi. Ndiyo. Na shida sijui. Na tunaeleza, langata, yuko. Iko shimo ya watoto. Ndio. Si watu tu hata watu yote anaekwa hapo. Sasa saa hii ile kesi naleta sisi ni nataka kutoa hii pesa mtafanya nini tu? Kata kama ni kurudishwa ama kwa ajili sasa mtoto afuatiwi na ile pesa siku ya mtoto ile mwenyewe ndio anakunywa pombe. Na siku hiyo tarehe 6 kukatokea kitu gani? Walianza kuchapana sasa hata yeye na nani? Na hii ni uncle. Iko hivi baba ya mtoto anasema afelekwe efelekwe nyumbani kwa sijui ni chafaluku ama naitwa chawavi hapana chafakali chafakali hii chafakali nikasema chafakali si ni kama tu langata chafakali ndio chimbwa kaburi kubwa mzuri maradadi ile mtoto anafurahia kuliko ile kwa langata sasa hii ndugu ya yake nasema sijui yeye anaita uncle ndio ba ni kama na kwa uhusiano hata sijui ni aje. Yeye anasema mtoto anashika langata. Hii kijana anasoma. Sasa ile nyingine baba ya mtoto mjinga sana. Si bwana anafika tu kichwa. Anafanya kuchemsha supu ya kichwa sana. Alafu anakunywa na pombe ya mkebe. Hao walipigana wako wapi? Na karbasi. Hmm? Wale walipigana wako wapi? Yeye ile mbili. Si nimekuta akipigana hata sana. Nani mjomba? Hii mjomba. Hii baba ya mtoto. Mtoto amesaliwa anaona baba yake. Sasa kwanza na swali kwa shahidi. Nina maswali. Atimzaa mtoto alizaliwa. Mtoto tu kosaliwa kuona tu macho ya baba yake na nywele kokufa. Hata ingine akasaliwa kuona kama anyoi nywele hakuna mtoto atakubali kukaa naye hata nakufa. Wewe? Mhm. Mtoto aliniona akakufa. Eh, kwa ajili. Kwa sababu nakaache. Yenyewe hujaona wewe vile unakaa? Umeshachiangalia kwa kioo wewe kwanza? Ndio niliona kwa kioo ya nyumba. Uliona vile hiyo kichwa yako inakaa kama rumu? Uliona? Sasa mimi kama mimi bado mtoto yangu na sana kufa ningejua. Na masikio kama taxi zinangojea nini wateja. Kwani wewe? Ah, bwana no. Wewe. Acha. Ah, wewe tu ndakuonyesha tu. I will show you. Rudi huko mzee. Hala? Hata mimi nilisema. Uliza maswali. Control. Mimi usichese. Nani amepatia?
Huo mtoto akisikwa nini nyumbani kuna upaya kani akisikwa nyumbani? Kwani mtoto anaenda nyumbani ama anaenda kaburi? Si ni nyumbani kimila yenu nasemanga namna gani kimila yenu? Kuhusu nini? Kuhusu mtoto akienda. Mtoto akiona baba yake akufe. Pato na mtu. Hii sura yako, na huwa watoto. Machandaka, sikisa. Umemaliza maswali? Pato. Wewe, hiyo matusi ambao tukana hapa, enyewe kusema kweli. Unajua kwa hiyo masomopolezi ya watoto yako, tumepopoleza. Baka. Niko na swali. Tuko na kuulisa na mna hii. Ni kuulisa tu swali. Huyo mtoto. Mimi vile nilisema tumshike la ngate atuachane na mambo ya nyumbani. Hey. Si ilikuwa ni mzuri hata pesa watu wange toa sana. Tulitoa hata kama ni pesa mingi. Hey. Kama mnapatia mtoto pesa, sijui ni kimila yenu aende nayo sawa. Hiyo pesa fadala ya kufuatia mtoto ama kusika mtoto si mnakunywa? Nakuulisha, hey. Si mimi nilikuwa nimejitolea. Ndio wewe. Hey. Lakini unajua nilikuwa nimejitolea, si ndio? Pesa yangu. Lakini wakiswahili wanasema tukula nacho kwa nafaa kwa yani yako. Nini? Nini? Unasema nini wewe? Kikula nacho? Kikula nafaa kwa yako? Nguo yangu iko na nini? Kikula nacho kinguoni mwako. Ndio, sasa hii ni kama nguo moja na kula nacho nguo yako. Nani? Nani? Sasa wewe hata kama unataka kusema mtoto aende Langata si ungepeleka peke yako, nani anasuia wewe? Oh. Sasa unataka tena nipeleke mtoto tena tuache familia nipeleke peke yangu? Basi saa yako upeleke Langata. Kama uko na kama uelewi kesi vile inaenda, si uende. Hii mtoto mnaaka ya nini? Naendi shule. Nani? Kai pesa tunatoa mnanunulia uniform. Mtoto. Atanunuliaje na rent boss? Mtu amekufa tabia yake. Bado wanafinyana. Tunaomboleza mtu kutoka hapo mao. Wacha nimalize mimi na kwako. Kama ukae kama unataka kusikia. Subiri hapo. Hata ama kaa tu hapo. Heshima. Saingana niko hapa kwa nini? Mshe tunaomboleza na unaleta mambo ya kupumba fitina. Watu wengine wakifu. Wewe mzee nyamaza. Majina yako kamili unaitwa nani? Naitwa Ondie Kinyuka Kota Oloba Ngidi. Kazi unafanya kazi. Mimi ni mwana biashara mashuhuri hapa Nairobi. Nakuru, Mombasa, na pia nimeenda sasa nimefungua ofisi Lusaka, Zambia. Niko huko mara nyingi na huko tunatumia kwacha. Ukikuja uweze kunikosa. Na tarehe 6 jioni ulikuwa wapi? Sio tarehe nataja, nilikuwa nimeenda kuona hii jamaa yangu naitwa Alexander Josephat, inatoa usaidi sahi ile iko pale. Yeye amefungua iko butchery huko pande ya Katwekere huko Kibira. Naye na supply pia nyama hiyo area yote ya Kibira, yeye ndio anafanya hiyo kazi. Ndio. Sasa siku hiyo kupitia hapo jioni iko pale nilikuwa nimchukue ndio tu iko pale tulikuwa tunaenda jioni. Sasa kaniambia nimpitie ndio tuweze kutoka pamoja. Sasa nikifika nikapata pia alikuwa ametengeneza nyama, tukakasema tukule kwanza hiyo nyama. Sasa hiyo mimi sina kaa hapo kidogo, akaniambia mimi nikauliza yeye kwani jamaa yake iko jamaa nyingine hapo tu karibu ameweka alikuwa anachoma hii nini African sausage mutura. Ndiyo. Na pia yeye huwa anapika supu ya vichwa ya ng'ombe. Ndiyo. Anausia watu ulimi na pia inaitwa stomachs ya ng'ombe na mbuzi nausa hapo. Nikauliza yeye kwani jamaa alienda wapi, akaniambia ile matanga yeye anaendelea na matanga, na unajua hii matanga hii jamaa mtoto yake alikuwa amekufa mwezi moja na nusu iliyopita. Sasa mimi atakusikia tendele na matanga nikachanga. Ndio huyu jamaa nikamwambia kama nisibe ya pesa, twende huko tujue sababu siku nyingine nilikuwa nimetoa 1000 ngapi? 5. Na sababu hii makoa nilikuwa naonea huruma sababu niliona hata ile kazi anafanya kazi tu ifi tu hata hakuna pesa inatengeneza. Tukaenda kuteka ile matanga. Tukienda huko iko mtoto ya dada yake alikuwa huko. Ndio. Na nikasikia yule kijana anaongea maneno ya maana sana. Akasema yeye amejitolea. Mtoto asikwe wapi? Langata. Sababu amekuwa kichanga pesa for 1.5 months na pesa haitoshi. Ikichangwa tu makoa anachukua hiyo anaenda kwa bar. Kasi yake kubwa ni kulia, Saila analia, ananunua kuku inatengenezwa, anakula kimaliza ndio analia zaidi. Ndio. Wakati ya kuomboleza ugali na kuku ndio anakula. Ndio. Sasa ndio tatu kumwambia makoa huyu mtoto ya dada yako yuko na akili amesema kitu ya maana. Fuata hiyo nje. Makoa likasirika. Wacha mtuonge hii. Wacha nikwambie mtoto ya dada yake. Makoa alijaribu kutupa ngumi, kijana alisikia juu. Ndio. Na kijana akamkabidhi ngumi sawa sawa.
Makwali tandikwa moja. Nani? Akakosa kuona. Nani alitandikwa? Huyo anaasa topoa huyu. Nini? Nakwambia mimi. Na watu wako wapi? Sioni akwambia unaweza kunitisha. Ala, huyu anaasa nipapaisha huyu. Ndio wako wapi? Ndio hao wako hapa. Sasa ndio unaona tena wanataka kupigana tena. Sasa ndio mimi hata mimi mwenyewe alipokuwa napigana ndio polisi akarudi alikuwa patrol akakuja akakamata hao. Nikasema takuwa saidi yako sema ukikufa pale wewe na kufia mchanga yako yuko hapa. Unashikwa hapa. Hakuna haja kujisumbua. Hii mtoto yalikuwa ya wande. Alisaliwa tu hivi. Kufungua macho akaona babake yuko na tai ya Parklands secondary. Akasema nimesaliwa na mwanafunzi akaenda. Kamua afadhali aende. Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi? Eh, nina swali. Uliza. Mimi nakuuliza namna hivi wewe na wewe ulisema tunaweza unaweza tuanga kuna kitu wewe unaweza tuanga nawe wewe askari simama hapo katikati anaweza tuanga nani mimi ananiletea ujinga na nime muache upuzi sasa hata wewe mbeleza sana wewe nani bring me ala wewe nakuuliza namna hivi mimi wewe huyo mtoto ni wako wewe mtoto sio wangu mtoto alikuwa ni wako kesi ya nini unaleta hapa. Kesi ambayo yuko hapa ni sababu mulipigana hadharani. Na pia nikasema ni makosa kufanya kuchangisha pesa for 1.5 months. Iyo pesa ukipata unaenda unakunywa. Ile 5,000 nilipeana katika matanga. Niliambiwa kwamba ulichukua hiyo pesa, ukaenda ukakunywa yote. Ulichunguza ukaona nani alienda kukunywa hiyo pesa? Wewe. Na uliuliza machandarua? Machandarua uliuliza. Ni nani huyo? Dada yangu. Sasa mimi sikuwa na haja kuuliza huyo unamuita sijui nini. Sasa dada yako alikuwa anaulizwa nini? Kio wewe ndio unachukua pesa unakula. Enyewe hata hapo. Achi mimi nilichukua pesa sio. Niko na swali. Uliza. No. Nakuuliza hivi mzee. Mtoto kama huyo hata kama ni wewe, unaweza kukuwaste time ati mnafanya kwa matanga patale mpeleke hapa Lang'ata. Kupeleka Lang'ata ndio sawa. Hata nilisema wewe iko na akili. Ndio mzuri. Kuliko hii anko yako. Sindio? Sindio? Kupeleka mtoto kama huyo sio mzuri kwa asumbue na kwa matanga, sindio? Tupeleke tu hapa. Si uliona nikijitolea kwa pesa yangu? Ulijitolea. Nikasema mshahara yangu ile mimi napata yote naweka kwa hiyo matanga. Sindio? Na unaona sasa upaya ilikuwa kwa nani? Hapa kuna makosa. Shida ile ilikuwa ni anko yako. Ako na shida, nataka kuendelea kuchangisha akikula. Basi, si ile 5,000 si alikula? Alikula. Ile ulitoa? Ndio. Na tulikuwa tunaendelea na matanga ya kasikani. Amwache endelee. Yes kabisa. Ng'ombe ya msituni. Na si hata hiyo pesa angenunua nguo badala kuwa namna hii. Si ndio nakiambianga na kisiki. Hapo na shati moja lakini nafanga siku ya Christmas. Ya Christmas ndio hiyo. Hiyo siku kuambia ukuche kuambia hapa. Nilikwambia ukuje tunaye shahidi huyu. Washtakiwa. Washtakiwa. Yes, yes. Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Yes, yes kabisa. Unoho langa mangana koko yalo. Kakimia wewe. Umefikia wakati wenyu wa kujitetea. Na kunazo jinsi tatu za kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkuu pande ule wa mashahidi, mtaapishwa kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya pili, mkiwa hapa mlipo, hamtaapishwa na pia hamtaulizwa maswali. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi, mnaweza waita. Nayo jinsi ya tatu, mnaweza amua kunyamaza kimya, mngoje uamuzi wa koti. Je, mtakuwa kwanza utajitetea kwa wapi? Na sasa nyalakolanga machanda kwa asiano amama. Nakuuliza utajitetea kwa wapi? Hapa. Uko na mashahidi? Sina mashahidi. Mtakuwa wa pili? Hapa hapa. Utajitetea kwa wapi? Hapa hapa. Uko na mashahidi? Sina. Mtakiwa kwanza majina yako. Majina yako ni nani? Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa. Unafanya kazi wapi? Niko na tata yangu anaitwa Machandarua. Na kuuza unafanya kazi wapi? Eh? Constitutions. Eh? Constitutions. Huko ni wapi? Pendikisa. Wewe acha kuniletea mchezo unasikia? Eh. Unafanya kazi wapi? Pendikista. Huko ni wapi? Ushahidi umetolewa hapa. Ila hoteli anafungua hapo chamsha hii madhura ndio anaitwa Petekista. Na iko wapi hoteli? Kwa Tekera. Katuekera. Na si ungesema mara moja iko huko. Sema mara moja huko kwa hoteli hapo. Kwa wapi katuekera? Ndio huko unafanya hiyo biashara ya kutemsha vichwa na mimi. Endelea kuelezea koti kitu gani sasa. Sasa mimi wakati huo mheshimiwa kusema kweli katika kimila setu. Si lazima tuende upeleke mtoto Lang'ata. Unaona? Ilipiti ni mtoto nimfanye nini tuchangisha tutoe hiyo pesa yote tupeleke mtoto wapi? Lisafu. Ili aweze kusikwa huko. Hiyo ni kimila yetu. Na wakati sisi tunakucha huko lazima tuweke nini wanaiba langanga ni kwenda. Imioko nini nindi mikoroko chimkepe chini nini chipu saa nende kandi. Wewe. Ongea Kiswahili.
Eh, tunasema wanawekanga mikorokoro. Hiyo ni nini? Mikorokoro sile sawa pombe ya wasee. Na nini? Na unga lazima watu wakule walague ukali. Kuku ni sawa wasee. Lazima wachinjiwe wakule. Ng'ombe, ng'ombe ni yangu. Hiyo nakula peke yangu. Alafu hawa wanakuja wananiambia tutupeleke mtoto huko. Are we crazy? We are not crazy. Do you think we are madhouse? Mshitakiwa pili majina yako. Ramba tuwekesha wesonga. Huyu ni yanko yangu. Usiniita hata yanko ta umeniekesha. Unaishi wapi? Umeniekesha. Na mimi naishi nini? Langata lakini huyu anaishi Katwekera. Nilikuwa namsaidia. Mimi nataka kujua wewe pale unaishi sasa kujua dalili. Unafanya kazi gani? Nafanya kazi nini? Yaani nilifiparua parua kama kuchukua contract na mna hii, nachukua contract na malisha alafu. Elezea koti kitu gani kilitokea? Eh, mheshimiwa, ile kitu ilitokea huyu mtoto wa huyu alisaliwa na akakufa. Sasa vile alisaliwa na akakufa, akaanza kuweka matanga. Ati anasema huyu mtoto tupeleke nyumbani. Sababu ni mtoto ya kwanza, first born. Anasema tupeleke nyumbani. Na huyu mtoto mheshimiwa, yeye hana pesa ya kupeleka mtoto nyumbani. Anangochea kwa matanga, achangishe pesa. Sasa hii matanga karibu imalize mwezi mbili. Na ni mtoto wa siku moja, nikamwambia mimi nitajitolea. Niende hapa Lang'ata. Tushike huyu mtoto, sanduku ndatoa, kari ndatoa. Akakataa mheshimiwa, ndiye akaanza kuleta fujo. Ikapiti ni siku mchapa sana, sababu alikuwa mlevi, lakini ni mchapa kofi. Nani mchape nani? Niku, wewe, ndiyo nasema. Yes. Mshtaki, kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema. Mheshimiwa, ni aibu kubwa sana kuona watu wazima wanapigana kwa matanga. Badala ya kuomboleza mheshimiwa, wanapigana. Ni makosa makubwa sana, ningeomba koti wachukulie hatua kali. Yes. Nani mheshimiwa? Washtakiwa. Yes. Wewe? Ndiyo. Kwani unalala? Nikufikirie hiyo baba. Na kwa nini mimi naitana na wewe umenyamaza? Asila. Sheria ile washtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 92. Inatakiwa ifahamu kwamba ni hatia kwa mtu yote yule kupigana hadharani. Unasikia? Hata kama umekasirika ama umefanywa nini, ni vizuri unavumilia. Ukiona imekuzidia unakwenda kumuitia polisi ama unaenda kuripoti kwa chifu. Unasikia? Lakini sio kukasirika. Alafu tena kitu mnapigania ni habari ya kuzika mtoto. Ikiwa mtoto amezaliwa asubuhi amekufa jioni. Ina maana gani mfanye matanga mwezi na mwezi mwingine? Yes. Eh? Kama kuna mtu amejitolelea mziki mtoto. Nani alijitolelea? Si huyu anasema wewe ni mjomba ya huyu? Huyu ndio mjomba wangu. Si anasema alijitolelea kusaidia kuzika huyo mtoto. Ana kasikani ya kujitolelea huyu. Nilijitolea ile kitu. Yes, asikwe. Nakuuliza. Wewe, nakuuliza. Huyo mtoto sasa hivi amezikwa ama yuko mochari? Yuko nini mochari? Mpato yuko huko mochari. Bado amewekwa mochari? Hana jina. Wewe na nyawe nyamaza, huyo mtoto unahusiana naye? Ni nani wako? Kalia kingine tena. Hata kitui ni nini kinaongea? Bado yuko mochari? Eh. Na wewe umesema huko na pesa za kuweza kuzika huyo mtoto? Ndio, nilikuwa natoa pesa yangu ile ni ya mfuko. Wewe? Sikia. Unasikia vizuri vile mimi nasema? Ndio. Muende mtoke hapa, koti imewachilia. Hakuna haja ya kuendelea kuadhibu huyo maiti mkimweka huko mochari. Kama iko pesa ya huyo mtoto kuzikwa, muende msaidiane, mtoe maiti mochari, muende mzike. Unasikia? Yes. Na msiende kuweka tena matanga. Basi hata kama nilivyo umesema mheshimiwa, mtoto apeleku nini huko hivyo nini? Huko kwa nini anapelekwa straight nyumbani? Mtoto anapelekwa hata Lang'ata. Wewe, unasikia tunapeleka Lang'ata wapi? Hata kama hatapelekwa Lang'ata, lakini huyo mtoto azikwe mara moja. Nyumbani. Unasikia? Leo shako. Hata kama hataki apeleke Chapakali na apeleke Lang'ata, azikwe mochari. Mochari kuna mali ya kuzikwa. Nani anajua? Unasikia? Ndio. Huyo mtoto nimesema azikwe mara moja. Na akipitisha siku ya leo ama kesho hajazikwa. Eh? Nipate ripoti kwamba huyo mtoto hajazikwa. Wewe ndio utashika. Ndio huyo. Utachukuliwa hatua kali hata kama umefiwa. Asipelekwe nyumbani. Ushako. Nimesema sitaki kujua kama atapelekwa ama atafanya.
Mama kae. Eh. Si upange bitu mzuri. Na si unaona mimi napanga vizuri ojua. Lakini naulisaje? Eh. Maliwaza iko wapi? Maliwaza? Eh. Ala. Sasa kwani umesahau tena ojua? Mbona wewe ni mtu wa kusahau saa yote? Kwa nini? Si Maliwaza nilimtumia kule kwa mzee Zuberi, ende akawaangalia wale wafanyikazi. Oh. Lakini hata kama yeye nakosa hawa, hapana mbaya. Sasa ukisema hapana mbaya ujuang. Eh. Sasa kazi hizi za hapa ndani nani tutoko tukisaidiana na nani? Mimi na wewe na yeye hatutoshi. Si Maliwaza yeye nakula. Eh, ndio anakula. Si anafaa. Eh. Bas, lazima afanye kazi hapa. Lakini sasa ujuang utafanya pesa ndio bora sana kuliko sisi wenyewe. Lazima tuandike mfanyikazi tuwe tukisaidiana. Ukitoa pesa ndio pesa nyingine nayo inakuja. Lakini sasa hawa iko wapi? Sasa wewe usiombe tu asije, wefu omba Mungu tupate mfanyikazi. Haya kitusaidia. Panga vizuri basi, uone ushaanza kuangusha hata na ona pande hii sasa. Nyoosha maandishi ndio watu waone. Kweli wewe unajua kupanga. Wacha mimi niende kule ndani nikachukue vile mafuta na unga ile iko store alafu nilete hapa. Haya mzuri. Mama kaya hii? Ma... Nakuja! Ojua? Una ya naniita alafu tena anatoka. Na baada anajua hapa kuna kazi nyingi badala akae hapa tusaidiane. Ye ni kutoka anatoka. Sasa hii ni mambo gani? Ni nini? Ha? Ni nini? Nilikuwa naweka unga pale, alafu kaanguka. Lakini sasa ujua ni namna gani? Wewe kama wewe ufiki huko, si uniite mimi mrefu nipange mwenyewe. Sasa wewe ilikuwa na kasi pande ile, na mimi ilikuwa na pande hii. Sasa hata umenishtua mimi nilikuwa nikifikiri ni shetani. Ndio hapa ingieni. Eh? Ndipo hapa. Ah, ujua. Eh? Kwani ni nini? Sasa lakini naye Maliwaza tangu saa zile ulienda mpaka sasa ndio unarudi na unajua tuna kazi nyingi sana hapa ndani. Nilipokwenda kwa mzee Zuberi nilikuta na shughuli zake, alafu hawa wakai pamoja. Tukaanza kwenda kumtafuta huyu, alafu ndio tukamtafuta huyu mwingine. Basi nenda kule jikoni uendelee na kazi haraka haraka. Haya, sasa hapa ndio pale mliambwa na mzee Zuberi mtaanza kazi. Mama. Lakini ojua hawa ndio wale wafanyikazi tumeletewa wanacheka cheka kama wana ugonjwa kucheka. Hawa hapana mbaya. Wewe unajua kama mtu nakusapata kazi. Ndio maana hata mama. Eh? Kwani hapa ipo oregorego? Oregorego ni nini? Ile mashini ya kusiaga unga. Hapa si atufanye kazi ya kusiaga unga, sisi hii ni kioski. Kwani wewe mama hata kama ni kioski tumekula kufanya. Sasa hii mfanye kazi na fanye na kanya mna huu. Anakaa hapa na unga. Huu si mfanye kazi, huu ndio boss mwenyewe mwenye hapa. Anaitwa Ujua na mimi ndio bibi yake. Wewe. Kazi yako na kwisha. Kazi na kwisha na mimi hata bado kuanza kazi. Sasa Ujua, ungejaribu kuonyesha onyesha vile watakuwa wakiendelea na kazi hapa ndani. Ngoja kwanza. We. Ala. Unajua kazi gani na gani? Najua ya kupika chakula, ya kuota nyumba, ya kupanga nyumba, ya kupaka upepo rangi. Ndio. Upepo rangi? Ndio. Hiyo ya kupaka upepo rangi ni gani? Ya kupaka rangi na mna hiyo. Oh, ni ya kupaka rangi ujua. Na wewe? Mimi ile kasi mimi najua kabisa msee. Hii kasi ya kusukuma mkokoteni. Hata kama iko vitu ngapi mimi najua kusukuma. Na kasi nyingine ya watchman. Hata kama pana iko umbo bila rungu mimi najua kuwacha. Na kasi nyingine ile mimi najua kabisa ni ya kukula. Kukula? Ni kazi gani hiyo ya kula? Hapana jali, hapana jali. Wakati sisi naanza kuusa chakula ile ile nabaki badala ya kutupa kwa pipa sisi natupa kwa mdomo yake. Oh, basi ni sawa. Basi endelea kuonyesha kazi ndio kusudi tusaidiane na wao. Sasa
nitafanyia interview. Ndiyo, sawa. Haya, kujeni pandei. Naona hii unga? Ndiyo. Ndiyo. Nataka nyinyi na kung'uta yote na kuisha, alafu mimi naona kama nyinyi najua kazi. Wewe nataka sina natoa hii unga yote. Yote, toa hiyo yote. Hiyo wewe toka haraka. Wewe, zapana na kifagio namna gani wewe? Pangusa na kitambaa pana kumfagia na kifagio. Labiki, wacha sisi na ngongota . Ngongota na mna gani? Kufanya na mna hii. Oh, bebe. Ndiyo. Alo, ala. Sasa nyinyi, hii ndiyo kazi mmekuja kufanya hapa ndani? Sisi na ngongota . Nataka kutoa hii unga yote. Ndelea. Siaje. Nyinyi bado mnaendelea tu, ojua? Hebu bwana kuja. Sasa hiyo ni mambo gani? Mama kaya hii? Iko mzuri, ngoja kidogo. Hapana, ojua, haiwezekani wewe njoo kudani bwana uonyeshe vile watafanya kazi. Sasa ikiwa utaendelea na wewe kucheza cheza, utaonekana kama ni mtoto mdogo. Mama kaya hii? Hawa napita interview. Sasa iko namna hii? Nataka wakati sisi naondoka hapa, muje mufagia hapa pangare mzuri kabisa. Wewe naona? Hapo ndani. Alafu si unaona ile mesa? Ndio. Opangosa ongare. Na wewe cheni. Ongare kama kio. Endelea. Alafu siwe naona hiyo mabati? Siya pande ile. Na wewe pande ile. Ndiyo. Pangusa, ndelea. Alafu. Ojuan. Sasa hizi alafu tena sasa zimezidi. Hawa ni wageni, badala waonyesha kazi moja moja, wewe unaonyesha kazi nyingi sana kwa mara moja na hiyo haiwezekani. Hiyo alafu hapana ya hawa, ilikuwa yako. Ni yangu. Sasa basi hiyo... nyinyi endeleeni tu. Alafu. Mimi nataka kwenda kuleta sabuni na kuongeza mafuta ngine pamoja na unga. Na unga. Alafu wewe ufuate mimi. Alafu si wewe najua mahali sisi nakwenda kununua? Najua huko kwa mzee Makanyaga. Najua. Ndio sisi nakuja na jasa mzuri Haya. Lakini mzee, kuna kitu moja umesahau. Hiyo unga ambayo nimeona hapo si nilipokuwa nikipitia huko nyuma, wacha tuirudishe kwa mvuko, alafu tuirudishe kwa mvuko, tuweke pale alafu tuuze. Mama kaya hii? Hiyo haiwezekani. Kazi yako nakuisha. Sio umwambie kazi yake inakwisha, lazima tumuelezee ndio aelewe. Hiyo unga utaweka kwenye karatasi alafu uende ukatupe. Si unataka upate utajiri wa laka. Sikeleza. Kama sisi naweka kwa mfuko, alafu customer narude naona uchafu. Siwe nataka kumalisia mimi customer. Wewe endelea chukua hiyo unga uende ukatupe. Kama unataka utajiri wa laka basi acha tu nikaiko. Sikeleza. Mwendo ni pole pole. Haya. Haya. Lakini mama. Na hii mzee. Yeye iko na ugonjwa ya alafu. Kila kitu alafu. Hata mimi pia nilikuwa nataka kuuliza kitu kama hiyo. Ukienda kufanya alafu. Ulifanye alafu. Sasa tumpatize tumite mzee alafu. Hapana, msimpatize, jina lake ni Ojuang. Yeye yuko hivyo tu amezoea kusema alafu. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Ojuang alafu. Wacha tutengeneze hapa. Wacha mimi pia nile unga. Nyinyi endeleeni tu. Maliwaza. Hebu njoo. Jina lako ni nani wewe? Amkatwende mwana wa Kilongo. Amkatwende na ule mwenzako? Anaitwa Otholo Ngongo Ndenza. Otholo Ngongo Ndenza.